Hasan Tasana, Mari Dadi, It's an MA Entertainment. Nani picha ambaro hapa basi bila shaka pale bila kupoteza wakati tunaona hapa basi is a special request na rasmi kabisa special dedication kwa member number 9024 hapa basi jina lake ni nani. This movie is a special request and a special dedication kwa jamaa ambaye anajulikana kama vile Ole Kesorai. Asante sana. Hii movie imerequestiwa rasmi kabisa hapa basi na Ole Kesorai ambaye hapa basi bresha kapale ni member kwa studio za DJ Afro. Vile vile Ole Kesorai hapa basi ni shabik ambaye anajionea movie hapa basi kwa Hawaii video kutoka upande wa Narosora. Asante sana. Maridadi, Ole Kesorai tena hapa basi umeweza kuweza kumeka request. DJ Afro must come back again to Narosora. Nami nakwambia request accepted. Asante sana. Kwa hivyo is a special request on behalf of Sami wa Narosora. Hili picha limeweza kufanywa request hapa basi na Ole Kesorai kutoka Narosora, ambaye request yake ni hili sinema na hatima ya kadai hapa basi bila shaka pale DJ Afro must come back to Narosora. Naye DJ Afro akasema namna gani, request accepted, kumaanisha hapa basi bila shaka pale DJ Afro is coming live back again to Narosora. Hello, asante sana. Basi is a special request and a special dedication to Ole Kesorai kutoka Narosora. Na request yake kama venye nimekufahamisha ni kuwa DJ Afro must come back to Narosora. Na DJ Afro anasema namna gani, I am coming back to Narosora kwa video ya Sami ama ukipenda Hawaii video show upande wa Narosora. Ndugu brother mpinzi mtazamaji, vile vile pia wewe unaweza kufanya request. Kazi ni rahisi. Tuma namba yako na jina lako kwa 0724 279649. Ukuwe member, na ukiwa member unaweza hapa basi make any request. Ila ukisha tuma jina lako na namba yako, baada ya muda usio mrefu utapata message kutoka kwa studio za DJ Afro ambazo zinakuambia karibu member. Kama venye nilikufahamisha ama kama venye nakufahamisha mtazamaji, siku hizi studio za DJ Afro zinacheza request peke yake. Yani movie zote zenye nawachezea siku hizi ni zenye nyinyi mnataka. Nitajua venye ile movie unataka. Tuma namba yako na jina lako kwa 0724 279649, kisha baada muda mfupi utakuwa member officially na utakuwa unachangia kuselect movie yenye mnataka nyinyi wote ma members. Asante sana. Hivyo ndivyo kunaenda round hii, dugu brother wapenzi watazamaji. Your request ndizo ninacheza. Ala, your wish is my commander. Hivi ndivyo tunasonga round hii. Movie ni zenye mnataka, zenye mna select, but lazima ukue member mtazamaji, lazima ukue member. Alright, design ya kuwa member ni shakufahamisha. Ya utendra wakiwa hapa basi na Renu. Na kwa hivyo walikuwa wamekomboa hapa mtu wa camera expert. Ilewa harusi hapa basi ya Masunku waga kila kitu ni expert. Kama ni mtu wa kupika chakula na tafutwa expert. Naona unapata mtu kama Makobe ametafutwa akuja kupika chakula rahisi. Asante sana. Kama ni mtu wa kupika picha, mtu yani wa kupiga picha, unakuja kushtukia hapa basi ni mpiga picha maalum. Mwanzo ni harusi na kuja kufanywa hapa basi harusi ya kimataifa. Harusi yenye imeweza kutembelewa hapa basi cheki wana habari wenye wako wengi, mawaziri waliweza kufika, cheki maneno mawaziri na kadhalika. Kisha amekomborewa hapa basi bila shaka pale MC. Unaona?
MC ameweza ku, yani ni mtu ambaye ataweza kuongoza hali ya harusi na kadhalika. Sasa amekomboa MC wa kimataifa, ndiye huyu MC Jesse wa huko. Sasa anaelezea kuhusu venye watu wataweza kufunga doa na kadhalika. Lakini punde si punde aliwekelewa kofi. Kama uko uragi ya MC, kwani baka MC anatandikwa. Akaambiwa hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Kwa kijiji cha Hekri hauongeagi kuhusu mapenzi. Love is forbidden. Na uniambie watu wataoa namna gani kama hapa basi love is forbidden. Na ndio sababu MC aligongwa kofi. Kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, Hekri village, unaona kuna doa inakuja kufungwa. Hii familia ambayo hapa basi inatoa msichana ni familia ya magaidi tupu. Magaidi tupu. Kila mtu akona kikosi chake cha kimagaidi. Kila mtu akona kikosi chake cha kimagaidi. Kwanza mtu wa kamera akakuwa kwa design kama hiyo. Ati sasa hiyo ni sasa saramu unagongwa unawekelewa dondi na sasa hiyo ati ni saramu. Hapa mimi naweza taka kurudi kwetu. Tafadhali kama hivi ndivyo maisha mnakaaga hapa. Lakini akambo hiki ni kijiji kinajulikana kama vile Hekri village. Mashu ni familia moja. Na hii familia dugu brother mpenzi mtazamaji ni familia ya kikosi cha magaidi. Kila mtu ni gaidi. Kwa hichi kijiji sasa. Yule mtu mzuri sana ameua watu 45. Yule sasa ati mtu ambaye ni mzuri sana kwa hii kijiji, yule mtu ni afadhali. Ameua watu 45. Kwanza ndiye huyu sasa Rajofuji. Rajofuji. Ni mafia. Abi papija. Matlab ye ye sab fauj mein hai na? Oh nana. Inki apni fauj hai. Ya, akaambiwa hapa basi yule jamaa wa kamera akaambiwa Rajofuji, yeye mwenyewe ni mafia, Rajofuji. Rajofuji ni mafia na ako na kikosi chake cha watu zaidi ya 2000. Yeye wanasaidianaga hapa basi bila shaka pale mpaka hapa basi bila shaka pale na materrorist. Ni mtu ambaye hapa basi anafanda materrorist. Jamaa wa kamera akashtuka. Hii ni familia na kijiji cha ajabu. Hichi kijiji sasa ni kijiji cha ajabu. Mwanzo nasikia hapa basi love is forbidden. Hakuna kupendana. Upset. Na hauwezi ukaoa ama uolewe na mtu ambaye hapa basi wewe unataka, lazima uchaguliwe. Unaona? Na kwa hichi kijiji basi kunae kila wakati kuna kwa gabasi na kiongozi, kiongozi anakuja anaongoza na hali kadhalika basi akikufa kuna chaguliwa mwingine. Na kwa hivyo kunae kiongozi ambaye anaongoza hichi kijiji, kiongozi ambaye hapa basi binti yake ndiye anafunga doa sasa. Na unasikia sheria za hichi kijiji. Kuoa na kuolewa ni kuchaguliwa. Kuoa na kuolewa inabidi uchaguliwe. Hari kadhalika, love is forbidden. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, vitu mingi zishakuwa forbidden. Sikia watu wakisema oh, mimi sikuragi nyama ya nguruwe, mimi sikuragi nyama ya panya, mimi siwezi kula mimi siwezi kula sungura, mimi siwezi kula nugu. Watu wanasemaga vitu kama hizo. Wengine wanasema mimi sikunywagi chai, mimi sikunywagi kahawa na kadhalika. But here love is forbidden. Punde si punde Prakash Raja ndiye mduzi kamili hapa basi bila shaka pale wakile kijiji shasha. Jitu kwa jina la Prakash Raj alikuingilia. Lakini babake alikataa kusimama, babake mzazi. Unaona? Wewe beleona sitasimama. Bebe de bose, tena wewe kishada yangu hata kama wewe die mfarume. Chodisa. Ni kijiji mtazamaji cha village of Hekri. Hapa kuna julikana kama vile Hekri. Si wanamwabudu sare kama hiyo. Sasa mtu kwa picha akauliza, "Mbona watu wanamwabudu?" Akaambiwa huyu sasa ndiye kusema ara za nyawizi. Huyu ndiye kusema. Na yule msichana kwa jina la Renu, Renu mwenye nafunga doa ni binti yake hapa basi Prakash Raj. Ambaye Prakash Raj ndiye kiongozi kwa hii familia. Ako na mabrothers wengi zaidi. Ndio umesikia kila mtu kwa hichi kijiji hapa basi bila shaka pare ni gaidi kivyake. Unaona? Kuna moja ako na kikosi chake cha kutoa watu damu, kuna mwingine ako na kikosi chake cha kutoa watu vichwa, kuna mwingine ako na kikosi cha mafia, kuna mwingine anasaidia materrorist. Wote ni magaidi. Lakini sheria tu ni moja kwa hichi kijiji. Love, you should not fall in love. Wanasema hiyo ni dhambi. Fall in love, unafaa kutafutiwa mtu akuoe, hiyo story ishe. Aapki jaan to chidiya mein basi hai bhaiya. 36 gaon ke log aapse himmat lete hain, aap idhar isi kyon dar rahe ho? Na hapa basi ni paruweza kukuingilia ukipenda Prakash Raja. Na akaamua kubonga sasa na binti yake. Cheki maneno, aliamua kubonga na binti yake ili kisha aweze kumpa baraka zake
za kuenda sasa kuishi na mume wake. Mume wake ni mtu ambaye ametafutiwa, yani ni bwanake ambaye ametafutiwa na watu hara zenye hizi. Hata amjui na hajai muona. Mtu hujui na hujai muona, anakuja analetwa naambua umeolewa. Haya, Renyu ndiyo huyo. Alishika miguu za babake design kama hiyo ili kuweza kuomba baraka. Mwanzo ni siku yake ya harusi, anahitaji baraka za babake. Ndipo hapo basi babake akamwambia mimi nakutakia kila laheri. Kwa hiyo mtu ambaye tumekutafutia, utakaa na yeye, utaolewa na yeye, mtapata watoto na lazima kila mwaka unapata mtoto mmoja. Mbako fikichi watoto 10. Kai daddy. Just imagine mtu ambaye haumjui. Just imagine mtu ambaye hujai muona. Just imagine ni mtu ambaye hapa basi hujui ametoka kwa ukoo gani. Lakini juu tu kuna sheria kwa kila kijiji. Anakuchukua na kuoa. Anakuwa bwana yako. Mnakaa na yeye na sheria nyingine. Lazima upate mtoto moja kila mwaka. Hadi ufikishe watoto 10. Hiyo ndio sheria ya hichi kijiji. Wow! Kijiji kinajulikana kama vile Hekri. Sherehe ndizo hizo sasa ni sherehe hapa basi za chifu wa kijiji. Kiongozi wa kijiji, binti yake anafunga doa. Sherehe ndizo hizo sasa. Pesa zinamwaga mwaga design kama hiyo. Na unasikia ni kijiji cha magaidi. Vinyati nyinyi mkienda pahari hapa basi mnabebaga ati vijiti na vijiko. Wao ni mabunduki. Lakini kumbe biharusi alihepa. Kumbe alikuwa na boyfriend kwa jina la Rakesh. Hawa wakisherehekea harusi, bibi harusi amehepa. What? Bibi harusi ametoroka. Makosa. Sasa kwa kijiji na area zenye hizi pahali popote ambapo basi ni karibu na kila kijiji, watu waliona moto. Manzi atafutwe sasa. Renyu amehepa. Renyu amehepa. Sasa ni anatafutwa design kama hiyo. Cheki maneno. Renyu anatafutwa sasa. Renyu anatafutwa. Ako wapi? Unasikia babake sasa ni mruzi wa kile kijiji, kijiji ambacho kimejaa magaidi. Wewe ni wako wewe. Maduka zikafungwa. Ametokwa na wazimu siku ya harusi na yeye ndiye kiongozi wa area zenye hizi. Hapa basi bila shaka pale walikujambaka kwa babake. Walikujambaka kwa babake. Walishajua babake Rakesh. Kwa hivyo alikuja kwa babake Rakesh. Ako wapi mtoto wako? Rakesh akade mimi sijui pale ambapo mtoto wangu alipo. Na ningejua anataka kufanya kitu kama hicho, kuiba mtoto wako, hapa basi mimi mwenyewe ningemuua mwanzo na waelewa. Makosa. Ikasemekana mzee hukumiwa kifo mara moja na uawe hadharani. Jalani. Auawe. Lakini wakakuja kuona kumbe mwenye alihepa na manze ako na marafiki. Naona? Rakesh ako na marafiki. Wamepigwa picha wakiwa wote pamoja. Rafiki wa kwanza kabisa anajulikana kama vile Jitesh, ni mwalimu. Ako wapi huyo mwalimu? Ni mimi. Eh? Ati unafunza nini? As I was teaching the smallest particle of an atom. Akaambua ni wewe. Akabebwa. Rakesh ama Jitesh akabebwa stara kama hiyo na magaidi wake Prakash Raja. Akisha sasa hapa si ndio yule mwingine kwa jina la Karan. Karan anajitetea. Acha nikwambie manzi. Mimi manzi ni lover boy. Naweza kupea mapenzi ufaiti. Okabawe. Akapebwa. Kwa nini? Watoe pale ambapo Rakesh alipo. Waliona wao. Cheki. Waliona wao. Mbaya mbovu. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Walitandikwa, wakatandikwa. Ai, wakaona watakufa. Wacheni kutuliza. Sisi hatujui lakini kuna mtu anaweza jua. Kuna mtu anaweza jua. Nani huyo? Nani anaweza jua? Wakadai kuna jamaa kwa rafiki yetu kwa jina la Babru. Ulalka bahut chalak lagta. Babru anajua yeye. Okay, tuambieni pale Babru aliko. Bhai saab hamare patte wahi hai. Tumewagonga wakatuambia tuuliza Babru. Babru anajua pahali ambapo Rakesh alipo. Ilwa sasa Rakesh ni mwenye alihepa na manzi. Na mwenye alihepa na manzi, huyo manzi ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Sasa huyo alimwambia sikizeni. Huenda Babru anajua. Babru anajua. Lakini mkiendea Babru, muende mkuwa wengi. Juhuyo sio kama sisi venye mnatandika. Tano hawe kate ya. Wata ni kuonyesha venye nitagoga yeye. Kwani ajui kijiji chetu. Okay, haijalishi kijiji chenyu. Lakini huyo venye ato. Nani unabia? Hivyo. Wah, bash. Babru. Baada ya kujisikia, basi akapelekwa kwa kijiji cha Hekri. Twiche. Where's our daughter? Wewe, mtoto yetu yako wapi? Yeba. Akadai mimi sina mtoto wenyu.
Rakesh ni rafiki yako. Lazima tuambie pahali ambapo mtoto wetu alipo. Tuambie pahali mtoto wa kijiji alipo. Lakini jamaa wetu akamwambia sikizeni. Kei karke bolo. Mimi na wewe nyamaze. Mimi sijui pahali mtoto wenyu alipo. Na kama alitoka akaenda na mwanaume, mimi mwenipata nikuwa peke yangu. Mimi sio Rakesh. Ni venye tu Rakesh ni rafiki yangu. Na Rakesh kuwa rafiki yangu sio kumaanisha lazima nijue pahali alipo. Kwa hivyo, tafuteni Rakesh pahali alipo. Otherwise mimi sijui pahali Rakesh alipo. Wewe, mimi ndio nilikugonga kichwa. Oh! Tutaangaliana na wewe. Tunataka tuambie pahali ambapo Rakesh aliko. Baba Rai Matelu, wacha nikuambie. Nikijua pahali ambapo Rakesh alipo, nitawapigia simu. So chenye mtafanya, mtanipatia namba yenu ya simu, nikijua pahali Rakesh alipo, niwapigia simu. Yes. So mnaweza niruhusu nirudi nyumbani. Tafadhali. Mniruhusu nirudi nyumbani. Na bye. Lakini kidogo hivi, Prakash Raj mwenyewe akakuingilia. Mwenye amepotea ni mtoto wake. Mwenye amepotea ni mtoto wake Prakash Raj. Na unasikia hiki ni kikosi cha kimagaidi, hiki ni kijiji cha magaidi. Na yeye ndiye mduzi wa magaidi wote wenye wako hapa, na ndiye babake yule manze. Kumaanisha sasa, huyo manze lazima patikane. Kwa hivyo jamaa wetu aliambiwa, kwa sababu wewe ni rafiki yake Rakesh, wewe na marafiki wako wote hamtatoka kwa hichi kijiji hadi Rakesh apatikane. Mtakuwa mateka kwa hichi kijiji. Na kama mtoto wangu hatapatikana, mnauawa. Sasa marafiki wake kama vile hapa basi ajitesh wakiwa na hapa basi na Karan. Hawakuwa wanatarajia jamaa anaweza kamatwa. Favarai. Mbaka wewe umekamatwa na tulikuwa tunadhani wewe ndio unakuja kutuokoa. Huyu kwanza ndiye alisema ati jina yako. Hakuna mwenye anataka kukubali ni yeye alisema, lakini wote kila mmoja analaumu hapa basi mwenzake. Lakini jamaa yetu anamwambia si ati hawa watu wangeweza kunikamata. Ningetaka kutoroka ningetoroka. Lakini ukweli ni kuwa siwezi nikataka kuwa hapa basi niko uhuru. Na nyinyi ni mabeshte wangu. Mumekamatwa mumewekwa ndani. Wa jiteshwa kuwa na Karan. Karan ni mwenye amevalia red, Jitesh ni mwenye amevalia white. Tumeitwa niwaambie nimekubali kukamatwa kwa sababu najua mko taabani. Ili nikuje niwahepeshe. Nyinyi ni mabeshte wangu bwana. Sasa walianza kuenjoy manze. We are sisi ni mabeshte bwana. Hakuna namna moja wetu ataweza kuwa kwa taabu. Sasa nimekuja kuchola plan. Venya wa adhuri. Atayadhuri. Ni nini? We, nani huyu? Okay, mimi naitwa Kiki. Ati Kiki. Naitwa Hakon. I'm Kiki. Naitwa Kiki. Ate Kiki. Mbona naitwa jina fani namna hiyo? Okay, mimi nilikuwa huko natembea nikapatana na watu. Kwenda kuwauliza njia wakanigonga, wakanigonga, wakaniambia ati nitoe Lenyu. Lenyu ni huyu demu sijui amepotea. Sasa mimi na hii suruali yangu sijui nitafanya namna gani? Mimi. Yaani kumbe Kiki na yeye alikuwaga mtaani akichapa raundi zake tu hapa basi akiwa hana wasiwasi akifanya mambo zake kama kawaida. Akapatana na hawa majangili. Majangili wa hichi kikosi wakamkamata na wakamfungia ara za nyowizi wakidai anafaa hapa basi bresha kapara kusema pari ambapo Renyu alipo. Ala. Sasa huyu na yeye upenda sana kusema what is the possession. Mwanzo amechomoka upande wa London na ukicheki tu akombaka na mabaga. Yeye alikuwa anataka kurudi upande wa London. Sonia. Bhai tu rasta nikal sakta yaar. यहां से निकाल दे एक बार प्लीज यार यस प्लीज तो फिर एक चूज कर चगुए ने मुकोना मोजा यार अच्छा नहीं चगुए मैं चूज करें अबे ना उठोंगे ओके वे सवेरे कुगोंगा वे किकी वे नीचे को भाई लेकिन मैं कहूं भी मुझे मुकाना वासवासी तूना हेपा नहीं उनका काम को ना स्ट्रेस निपो कहूंambia yeye kuna kamanze aliona kwa soko tumeyen akaanza kuhadithia sasa. Wakati mapo alikuwa anatembea tembea sokoni, aliona kamanze fulani. Na akamwambia kale kamanze kama mtia wazimu. Anawaambia chacha. Kwamba na kuitikale kamanze kama mtia wazimu zaidi. Mwanzo alikaona stara kama hiyo. Ala, kamanze ambako kaliweza kumvunja moyo, yani kaliweza hapa basi kufa. Yeye aliweza kukanoki videdri zaidi. Kamanze ambako kaliweza hapa basi kufanya moyo wake unononeke. Kamanze ambako yani kalifanya hapa basi yeye ashindwe maisha itakuwa namna gani. Mwanzo venye alikaona kaliweza kuchomoka. Ile hali ya kamanze kuchomoka ilimvunja moyo zaidi. Mwanzo hajui manze kwao ni wapi. Lakini yule manze aliweza kuangusha earring. Unaona? Na akaenda. Sasa lile jambo limemvunja moyo sana.
Mwanzo aliona yule manze na hajui atawai mpata wapi. Hajui atawai pata yule manze wapi. Okay, wait, what is the position? Yeah, si pagni ka plan ban rahe the. So what is the position? What is the position? Iko na maana tunahepa lini? Akawaambia kuhepa tunahepa saa hii. Nimekuja kuwahepesha. Na kwa hivyo asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 hivi asubuhi waliamua kuhepa. Okay. Cheki. Kutoka kwenye basement za magaidi, wahepe na waende na hawatawai rudi hapa tena. Waliamua kuhepa na waende kabisa. Kidesign kwamba basi hawatawai patikana hapa tena forever. Cheki maneno. All right. Na kwa hivyo hapa basi wakachukua ma position. Cheki magaidi. Huyu akaamuka. Aha. Mos mos. Waona wao wanachomoka stare kama hiyo cheki. Na ni basement za magaidi. Wao ni kuhepa wanahepa na roho wakipatikana itakuja kuwa noma sana tena zaidi. Asante sana. Mardari. Pose kibisha. Kidogo hivi aliona yule kiparangoto na ndiye alimgongaga kichwa na rungu. Oh, kemaguta ukanigonga kichwa na rungu na ni wewe huyo na ni mimi huyo bas. Utapenda. Kiwa pesa inge. Wasesi mnajua tutawai rudi hapa tena Huyu jamaa lazima ni mgonge. Alichukua sufuria. Kiparagoto ndio huyo. Rosine tena. Ngoja kati ya rosine tena. Ayayaya. Alimwekelea sufuria kichwa. Sufuria za kichwa. Sufuria za kichwa. Kumbe sasa wale magaidi wengine warisikia hapa basi kile kisanga. Magaidi ndio hawa shasha. Wafuate. Kiparagoto amewekelewa za kichwa sufuria za kichwa. Ayayaya. Huyo mtu anataka kupika kichwa yangu na sufuria bwana. Lakini wakati wanahepa Tiger Shroff alimuona yule manze. Nomex umesikia hapa basi akisema kuna kamanze aliweza kukaona kwa soko na anajiuliza atawahi kupata kale kamanze wapi. Kumbe alipata kamanze pale hapa basi wakati kana swari. Wow. Na ndika manze kenye aliweza kukapata kwa soko na ako na earring ya yule manze. Wololo ya ye. Wa shalala. Manze mwenyewe ndio jina lake kamili hapa basi ni Kritisanon. Ama ukipenda jina la sinema Dimpi. Wa. Amemuona yule manze kumbe yule manze ni waichi kijiji. Manze amemaliza kuswari design kama hiyo na kisha amechomoka. Na jamaa wetu ni kuhepa wanahepa watoke kwenye basement za magaidi. Na sasa manze ako kwenye hichi kijiji. Na huyu manze hapa basi amemtia wazimu jamaa wetu. Alikuwa nadhani hata wai muona tena but this time around amemuona. Akachiki kale kamanze. Kamanze akakaona. Wololo ya ye. Na akaona ni kweli ndiye huyu yule manze. Na sasa amemnoki yule manze. Amemnoki yule manze staili nyingine hapa basi Deadri. Naelewa anafaa kuhepa. Kuna gari na moshi linapita gara zenye wizi na likienda litakuwa limeenda kabisha. Kwa hivyo ni afanye speedy. Wow. Lakini na yeye sasa badala afikirie venye atahepa anafikiria story kuhusu kara kamanze. Na gari na moshi ni kupita linapita. Gari na moshi ni kupita linapita. Sasa mabishi walianza kumuita. Vavarai. Kuja tudandie gari na moshi kabla halijaenda bana. Kuja tudandie gari na moshi kabla halijachomoka. Oye. Wanamuita. Toke mani. Kuja tudandie gari na moshi. Ah, ni olimu. Na hawange muacha. Sasa magaidi waliwapata. Yeye alizubaishwa na yule manze. Magaidi wakafikia. Cheki. Mapenzi yamemfanya mjinga. Magaidi wakafika. Lakini si ati hapa venye amewachwa ama venye hawajaenda ati ni by mistake. Hapana. Ataendaje na ameona manze ni waichi kijiji? Na yule manze hapa basi ndiye amemtia wazimu. Hawezi akaenda. Hawezi akaenda kamwe. Wow. Ya lana khada raha. Muna hapa mkienda wapi? Na kuna masena rayuni hapa basi kwa jina la Rajo Fuji ambao unasikia ni kiongozi wa mafia. Ha? Muna hapa mkienda wapi? Wewe. Usijaribu kugonga rafiki yangu hata moja. Wewe katia. Wewe. Tujhe aise bhatte. Utafanya nini? Punde si punde. Prakash Raj. Prakash Raj akakuingilia. Cheke maneno. Prakash Raj mwenyewe ndio huyo. Munaepa mkienda wapi? Nilisema hadi mtoto wangu apatikane, hamtawahi chomoka hapa. Hicho ni kitu na ambacho nilisema. Wewe na wewe unafaa kuangalia. Eh? Wanatoroka wakifanya nini? Hawa vijana nataka niwaue.
mtoto wangu akipatikana, wewe na wewe unawaachilia wahepe. Hakuna kuchomoka hapa hadi mtoto wangu apatikane. Ibrahim. Ndugu mwanana. Jangi. Lakini jamaa wetu aliwaambia hata wacheni kuchinda mkituambia tu. Hakuna pahali tunaenda. Sasa tunakaa hapa. Tunakaa hapa mpaka mtoto wako apatikane. Na mbona mlikuwa mnajaribu kutoroka? Pana sasa tunataka kukaa hapa. Sasa hawa walijam. Gari la moshi lilikuwa limefika. Ha? Tungehepa. Akamwambia hatuwezi tukahepa. Babarai. Tafadhali, hiki kijiji kinajulikana kama vile Hekri. London aange baabi dhoond sakte. Aise milne ke baad na. Aliwaambia hakuna pahali tunaenda. Nimepata mwenye ambaye ninapenda. Akaambiwa hapa bana ni Hekri. There is no love. Haufai kupenda ama kupendana na mtu yoyote, lakini jamaa yetu aliwaambia yeye lazima atachomoka lazima ama yeye lazima hapa basi ataweza kumpata yule manze kwa hichi kijiji. Sub-sip. Na kwa hivyo hakuna kuchomoka kwa hichi kijiji kabla hajampata yule manze. Manze na yeye mwenyewe ndio huyo. Hapa basi jina la Senema Redempi. Nishakufahamisha hapa basi jina lake kamili ni Krete sana na. Wanapendana sana na babake. Anampenda sana babake. Na usije kasahau huyu manze ndiye sistake ni kwa jina hapa basi la Renyu. Na Renyu ndiye waliweza kuepa na Rakesh. Na Rakesh ni rafiki yake na Jitesh Kanlana na jamaa wetu. Na ndio sababu akaweza kutekwa nyara kwa sababu wao ni marafiki wake Rakesh. Na Rakesh ndiye aliweza kuepa na yule Renyu. Renyu ni mtoto wake hapa basi Prakash Raj. Prakash Raj ndiye chief wa hichi kijiji na ndiye mkuu wa magaidi wote. Kwa hivyo kulingana na venye Renyu aliweza kuhepa. Naye huyu manze kwa jina hapa basi Radimpi alikatazwa kwenda college, akakatazwa kwenda pale popote ati kwa sababu sistake aliweza kuhepa. Naona? Jana chhod do. No, unaosikia hapa basi kwa hichi kijiji, manko wake hawa wote sasa ni manko wake. Na ni magaidi. Yes. Kwa hivyo manze alikaziwa. Yeye yana bole. Hakuna kwenda college. Esikese? Hakuna kufanya modeling tena. Hadi sista kwa patikane. Sasa manze nakasirika na uliza. Mbona usista angu aniletea shida mingi stare kama hiyo? Aliamua kuja kubonga na babake. Manze unasikia hapa basi unasikia amekatazwa kwenda college. Amekatazwa kwenda out. Hata kuwa anatoka kwa hili maskani. Aliamua kuja kubonga na babake. Ili angarawa one kama babake atamwambia atamruhusu hapa basi kuwa anaendelea na masomo yake kwa college. Hap shakare. Daddy. Itaram hap. Renyu alifanya vibaya sikatai. Na mimi siwezi nikafanya kitendo kama chenye ambacho Renyu alifanya. Mwanzo hiyo ni kuaibisha hii familia. Hiyo ni kuaibisha hii familia. Hii ni kufanya hapa basi hii familia iweze kuaibika. Daddy, mimi siwezi nikafanya hivyo. Lakini nakusihi. Niruhusu niendelee na masomo yangu. Tafadhali daddy. Atabali. Kile nilimwambia mimi siwezi nikakubali. Kumbuka vile tulikuwa tunacheza tukiwa watoto wao kwa mtoto mdogo unacheza na devu zangu. Nicheke. Nakupenda sana. Siwezi nikataka mtu yote ya kuchukue. Utajiri wangu wote ni wewe utalithi. Mkuwa na Renyu. Papa. But daddy. Mekapi vesa ni karungi. Mimi siwezi fanya chenye Renyu warifanya. Niruhusu niende college. Nipatia freedom. Tafadhali babangu. Naitaji freedom. Tafadhali daddy. Naitaji kuwa nikienda college. Ay, abana. Courage daddy. Renyu akipatikana utarudi courage. Yeah. But as far as Renyu hajapatikana, hamna cha kwenda courage. Madam, ni nitakaburi. Naweza taka hiki jiji wakulini wapewe ruhusa ya kuotania. Hakuna kuota. Kaburi na kikosi chake cha wakulino anataka sasa ati wakulino waruhusiwe ukitaka dem unaota. Akaambiwa hakuna. Hii kijiji hakuna mambo ya kuota, hakuna mambo ya mapenzi, mambo ni unatafutiwa bwana unaletewa, mnaoana. Ina time aya. Oh yeyai. Sasa enyewe ilikuwa hapa basi bila shaka pare ni stress sana kwake huyu manze wetu Dimpi. Dimpi yako na stress zaidi. Na kwa hivyo alikuja kupata nini? Nini ni best yake? Nini ni best yake? Sasa anauliza nini? Watakaa maisha ina gani? Lini hapa basi Renyu amewaletea stress kama hiyo. Sasa yeye hakuna kwenda college.
Alikuwa anafanya training ya beauty, modeling, amekatazwa. Hakuna kuenda out. Jutu, Renyu, alihepa. Sasa yana deni anaezafanya kila kitu kuhakikisha amepata Renyu. Anaezafanya kila kitu. Mwanzo ati amekaziwa. Nandai Renyu alikuwa rafiki yake, walifanya kila kitu pamoja, lakini hakuwahi tarajia Renyu atahepa. Na hata kama alikuwa anaona kama Renyu anaweza hepa, hakutarajia Renyu akihepa maisha yao yatakuwa mangumu sana kama hiyo. Zaidi mpaka maisha yake kufungiwa kwenda pahari, kufungiwa kwenda college, kufungiwa hapa basi kufanya zile vitu ambazo yamezoea za kawaida, hati kwa sababu tu hapa basi Renyu alihepa. Sasa hapa basi jamaa wetu na yeye ndiye huyo. Anataka kufanya kutembea tembea. Wewe hii mambo ya kushida ukituuliza what is the possession, utawacha. Kiko duna mushkil nahi hoga. Oh! Shamshan bhi ek! Jalana bhi na mushkil nahi hoga! Excuse me! Hello, suni! Chatland na English? Sasa, kale kamanze karikuja. Na, haka kuonyesha sura yake. Hataka hapo ushike na uelewa vizuri zaidi. Kamanze kakuwara zanyo hizi, na kaonyesha sura yake. Chenye ambacho kanaonesha ni kuongea tu kanaongea. Nona? Kwanza jamaa kaona mkonyo. Wee, hatutaki kuona kitovu. Ni aji? Rrrr, kakafunika. Sasa Tiger Shroff hajui huyu ni yule manze mwenye aliona. Kwa nini hajui? Kwa sababu venye manze anaongea hapa haonyeshi sura yake. Nilipo manze alikuja kumwambia tafadhalini, mimi nimekatazwa kwenda college, nimekatazwa kwenda kutembea kwa sababu Renyu hajulikani pahali alipo. Na nyinyi huenda mnajua pahali Renyu alipo. Tafadhali niambieni pahali Renyu alipo. Ili maisha yangu irudi nomo kwa ile nyumba. Kama uthodi man kar sakte na. Hey, mere wajah se nahi, tumhare baap ki wajah se. Mere papa ke bare mein kuch mat bolna. Unse acha aadmi ho hi nahi sakta. Acha. To phir tumhari behno ne chhod ke kyun bhagi? Yaar aur waise bhi agar bata diya to pakde. Kinare mwambie Renyu ari hapa kwenda kutafuta maisha mazuri. Renyu aliepa kuona kutafuta maisha mazuri. Manza kawambio kitafadhali, niambieni pahali Renyu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Nahitaji kuendelea na modeling, nahitaji kuendelea na maisha yangu na lazima Renyu apatikane. Manza nawabembeleza woi. Tafadhali, niambieni tu pahali Renyu alipo ili maisha yangu irudi nomo. Haya, jamaa yetu akawambia tutakwambia pahali Renyu alipo. But in one condition. Wewe usimwambie mambo ya kupendana. Akamwambia mimi ukinisaidia kupata dem fulani na mimi nitakusaidia kupata Renyu. Tusaidiane. Wewe acha kusema mambo ya mapenzi. Okay, huyu kuna dem ambaye amependa kwa hii kijiji. Akapenda dem. Jamaa akamwambia ndio. Kuna msichana niliona. Nikampenda. Atukampenda. Unajua kwa hii kijiji kuna okay, atuweza idiana basi wewe tu hujajua pale Renyu alipo na sisi waachana na huyo dem. Wewe? Baba yako jari. Kaya tena kuambia baba yake. Sasa alikuja akapata nini? Anasafisha nyumba yake. Saliki? Akaambia nini, imagine watu ni wazimu. Hawa vijana wameanza kusijui kupenda nani? Na hii ni nyumba yake nani? Ni nyumba yake huyo dempi. Kumbe barua zote zenye Renyu alikuwa anaandikiwa Dimpi ndiye alikuwa anaweka. Unaona? Na wakati mwingine mpaka hapa basi bila shaka pale Renyu alikuwa anamwandikia barua huyu sister yake kwa jina la Dimpi. Mwanzo Renyu ni sister yake Dimpi. Alikuwa anamwandikia barua na anamwambia kuhusu story, kuhusu hapa basi mpenzi wake na kadhalika. Unaona? Wololo yaye. Sasa barua zimemwagika. Kumbe waliona kuna mtu ambaye anakuja. Nerua sasa Dimpi akijulikana ati alikuwa anajua story kuhusu secret love affairs zake Renyu, Dimpi atakuwa hatarini. Na moja mbake mianguka kule chini. Makosha. Ha? We, nini? Anko anakuja. Na unajua wakijua nilikuwa najua story mimi nimeuawa. Fasta fasta wachukue zile mabarua. Wachukue zile mabarua fasta fasta. Wa. Mabarua baina ya Renyu na Rakesh zilikuwa zinawekwa hapa basi na Dimpi. Na hiyo story kijulikana, Dimpi yako hatarini. Fasta fasta. Zile barua zimemwagika. Anko yake naye ndiye huyo. Anko yake ndiye huyo. Anakuja mbio mbio. Anko yake shasha. Anakuja mbio mbio. Wololo yaye. Wa shalala. Anamtaka Dimpi. Tafadhali, endo uzichome, endo uzichome, endo uzichome. Nime. Haraka haraka endo uzichome. Wa. Wae. You get. Nimepata hii barua.
Acha? Barua? Renyu alikuwa amekuandikia barua. Akasema huenda aliandika lakini mimi sikuwahi soma. Nikijua kuna chochote ambacho ulihusika nacho, utaisha. Wewe, naenda kuchoma nini? Kume hajamaliza kuchoma barua zote. Kachoma, choma. Kuchini. Ni nini hiyo umebeba? We, kiparango tu we. Hebu cheki ni nini hiyo amechoma. Sasa, huyo alichukua zile barua, akazirusha pale ambapo akina Tiger Shroff walipo. Juzi kipatikana, manza takuwa taabani. Zikipatikana manza takuwa taabani. Kwa hivyo chap chap, wololo ya ye, washalala, akazirusha na huko ndani. Haa, ziko wapi hizo barua? Haa, hizo barua ziko wapi? Hei, ni kuni tu. Sikiza. Iwapo nifanye uchunguzi nipate wewe ulihusika, kwa njia moja ama ingine, utaona moto. Mesi. Sasa, barua zenye zinaonyesha kwamba nakuwa eti Dimpy alihusika kwa kupotea kwake Renyu na Rakesh ziko mikononi mwa kina Tiger Shroff. Kwa hivyo wanaweza tumia hizi barua kumsaliti huyu manzi. Nenda Tiger Shroff hajaona sura ya huyu manzi. Kwa hivyo hajui huyu manzi ndiye wanaongeaga na yeye. Hajui yule manzi ambaye wanaongeaga naye hapa ndiye anataka. Ndiye yeye ambaye anataka. Yaani jamaa yetu anamtaka huyu manzi. Lakini manzi hapa anaongeaga tu na jamaa yetu hajaona sura. Aliona sura ya manzi huko kwa soko na huko kwa msitu. Sasa manzi alikuja. Jamaa yetu haoni sura yake, anaona tu tumbo. Akamwambia sikiza. Barua ambazo tuko nazo zina proof. Wewe ulijua story kuhusu Renyu na Rakesh. Kai nilijua lakini sikuwa najua watatoroka wae gai. Okay, barua niko nazo ndizo hizi. Sasa lazima tumeke kadil. Chana nazo. Unisaidie kutafuta yule dem ambaye mimi ninapenda. Ama nipatie babako hizi barua. Ajegi? Acha. Nitapatia babako hizi barua kama utanisaidia kutafuta yule manzi ambaye mimi napenda na ambaye nataka na ambaye yako kwa hii kijiji. Naona hizi barua hizi. Hizi yoyo jamaa wetu anaondoa. Hizi barua zikifikia babako wewe kuisha. Sasa kuna dem nataka unisaidie kutafuta. Dem mrembo sana. Sasa mimi hata sijui yo dem anakaa aje. Sasa nitafanya namna gani sijui. Lazima unisaidie kutafuta huyo dem. Otherwise hii barua inaonesha vizuri sana. Hata walikuwa unapatiwa pesa diyo ili unyamaze usiwahi ongea story kuhusu sistako. Hii story yote iko hapa. Sasa cha jambacho utafanya. Gai, okay, sasa unataka nifanya aje? Unisaidie kutafuta huyo dem. Okay, anafanana aje sasa? Ni dem mrembo sana. Naelewa bado. Bado jamaa wetu hajaona sura. Mtazamaji hapa nataka ushike vizuri zaidi. Wanasikia sauti ya huyu lakini hawajaona sura yake. Unaona? Na sasa jamaa wetu wanataka wa make deal ili hizi barua zisipatiwe babake manzi. Lazima manzi awasaidie kutafuta huyo dem mwenye jamaa wetu anapenda. Naelewa huyo dem ni huyu. Lakini jamaa wetu hajui ndiye huyu yuko hapa. Koi aisi scheme lada. Utanisaidia? Ama nipatia na hizi barua kwa babako. Sasa unaniambia nikusaidia mimi huyu dem hata sijui anakaa aje, sijui ni dem wa wapi, sijui. Sasa nitakusaidia aje? Okay, wewe tafuta mademu wote wenye wako huku, wapage laini nikuje niangalie. Otherwise, nitapatia babako hizi barua. Jisep. Nisaidia kutafuta huyo dem. Anakaa aje? Ni mrembo. Mrefu. Na nampenda sana. Ukinisaidia kupata huyo dem, mimi sita kusariti. Alright. Sawa sawa. Sasa ikawa ndivyo hivyo jamaa wetu hapa basi bila shaka pane anataka wa make deal na manzi. Sasa alikuja hapa basi akaita Kiki. Wewe chagua mkono moja. Position. Hii? What is the position? Majara. Okay. Lazima nikatembelee huyu manzi ili aniambie pale ambapo raho huyu demu mwenye natafuta alipo. Na kama tungechagua hii mkono ingine? Si direct kwake. Okay, ngeenda kwake Prakash Raju direct. Nimwambie. Umwambie nini? Nimwambie kuna
msichana anapenda kwa hichi kijiji. Sasa enyewe naye hapa basi manzi wetu ndio huyo hapa basi ameporea sara kama hiyo Dempi. Akuwa ameporea sara kama hiyo na watch na kadhalika. Manzi nakaka kuwa amekuwa ulinzi zaidi. Na hizi nishakufahamisha hapa basi kwa hichi kijiji cha Hekri. Watu wengi ara zenye wizi hapa basi dogo brother mpinzi mtazamaji ni magaidi. Unaona? Watu wengi ara zenye wizi ni magaidi. Kwa hivyo magaidi walikuwa wametulia risani kama hii zaidi hapa basi naye jamaa wetu ndiye huyo anataka kutafuta kale kamanze Kenya alikaona. Hajui kama ni kale kamanze ambao wanaongeaga naye, hajui. Stima akakataa. Bash. Nia yake ni kutafuta kale kamanze. Jamaa wetu Tiger Shroff. Tena kaona yule kiparangoto. Ameweza kumgonga kichwa wakati anahakisha mchumaa cheki. Aha, asante sana. Hiyo chumai kona megado. Jamaa yuko hapa. Unajua hii na wewe ni nani? Ha? Wale takuja kibande hii. Nyamaza. Ndio huyu kichwa. Ulinigonga kichwa wewe. Nitaishi kukupiga. Na akamfungia. Naona? Alimbugonga stare kama hiyo na akamfungia. Kisha hatimaye jamaa wetu hapa basi akakuja akapata magaidi wengine. Wamekunywa mvino wamelewa. Cheki. Amekunywa kwa mvino akalewa. Kwa hivyo punde si punde akachukua ile mvino cheki akaendelea kujisukumia kamnywa sasa sasa. Hawa na wao wamekunywa akalewa. Wewe kweli bobe kwa wapi? Jamaa wetu anajazoea kukunywa. Bash. Akajitibu. Unalipatia matunda. Kwani kupatia mwanzake jamaa yetu akachukua. Unalipatia sahani bada. Unalipatia sahani. Okay, sahani ni kebani. Kulikuwa na matunda, matunda gani? Hata akagonga huyu kofi cheki. Wakile. Tutakunywa hii pombe namna hiyo tu kinigokaga namna hiyo. Jamaa yetu akabeba ile pombe hapa basi na kaenda akikunywa. Hawa hawana habari kuna mtu amepita ara zenye waizi. Wale majangiri shasha. Hawana habari kuna mtu amepita ara zenye waizi. Nilikuwa kuna giza mwanzo jamaa yetu aliweza kukata nguvu za umeme. Sasa na yeye amekunywa kamnyweso amelewa. Na anaendelea kukunywa. Anatafuta kale kamanzi. Akachungulia. Asante sana. Akapata pahali watu wanadozigi. Nelewa sasa ako mlevi. Inda. Na kuna giza. Sasa wacha Dempi aone jamaa wetu wamekuja ara zenye wizi. Na ameanza kuamsha watu. Wewe kuna dem niliona hapa mzuri sana. Na huyo dem ndiye mimi ninataka. Sitaki mchezo. Huyo dem niliona mrembo sana ndiye nataka. Wewe amuka. Ulaza msi. Ni amusha kidogo atachukua faster faster na Dempi. Faster faster. Atachukua na Dempi. Usinisumbue. Kumbe hata alikuwa anaamsha hapa basi nini? Dempi akamuuliza ni nini unataka? Nilikuwa kuna giza bado hajaona sura ya huyu dem. Unaona? Hajaona sura mzuri ya huyu dem. Hajui ni huyu dem mwenye yeye anatafuta. Uvianza kumwambia Dempi, "Tumeka deal. Unatafuta ule dem wewe kuja." Kupi? Na unajua niko na barua anaweza patia baba yako. Ulipata ule dem nilikwambia. Mwanza kumwambia mimi hata sijui sura ya huyu dem. Ni dem mrembo hivi, mrefu mrefu kidogo. Ako wapi huyo dem? Mwanza kumwambia unajua kwanza ukipatikana ara zenyewe zitakuwa ni noma. Ah, si bora liko na barua, nitasema story kukuhusu. Wewe. Nani anaongea ongea huko? Ah. Mimi nilikuwa napita. Haya, faster faster Mwanza kawasha ta. Asante sana. Kurudi ara za jamaa hizi, kumbe jamaa wetu ashaingia kwa bafu ni kuoga anaoga. Kwa maskani lakini ai! Kwanza Mwanza akaona huyu jamaa akiwa uchi na hajazoea kuona hapa basi wanaume wakiwa uchi. What are you doing? Unafanya nini? Sasa mimi ni kuoga naoga. Lakini nakwambia hii barua ikipatikana na baba yako. Hebu doku wana vena. Kuna mtu atapata shida. Hii barua ikipatikana na baba yako itakuwa shida zaidi. Sasa mimi sijui hiyo demu yako anakaaje. Ni demu mrembo sana. Ako na kamukonyo nyoka zuri. Jamaa wetu bado hapa basi hajajua huyu manzi ndiye anatafuta. Kwanza kumshika manzi stare kama hiyo, manzi akaanza kufeel mapenzi. Nataka unisaidie kupata hiyo demu yangu. Toka. Kagongo anasaidia ngi design kama hiyo. Titu joyasi. Toka uende.
akamwambia yule demu ambaye anatafuta hii ni yake. Ilo yule demu mwenye jamaa yetu anatafutaga ni huyu Dimpi, lakini yeye hajui kama ni Dimpi anatafuta. Na hata sasa venye wanabonga hajaona sura ya Dimpi, hajaona sura yake, but anajua Dimpi ni mtoto wake Prakash Raja. Nataka ika. Haya. Jamaa wetu akachomoka check ndio huyo. Ilikuwa kuna giza. Wakati anachomoka walipatana na Prakash Raj. Cheki. Na kuna giza hapo zenyewe hizi. Akaogana stara kama hiyo. Wewe angalia barabara. Bado mnachuga mtoto yangu? Ndio, bado tunachuga eh. Prakash Raj hakujua hapa basi ati huyu ni Tiger Shroffa. Bado hajajua ati huyu ni Tiger Shroffa. Nimegogwa kichwa. Ni Tiger Shroffa amenigoga kichwa, ataka kugoga kichwa. Unajua venye nilitadika wakati ya watu walikuwa wametoroka. Kwa nini unaota? Ni stima imepotea. Wacha kuoga kuota ati Tiger Shroffa alikugoga kichwa. Is pagal kusle. Sasa manze na yeye anashindwa. Huu jamaa anataka manze mugani? Ni ndo manze anastuka kwa sababu hapa basi ya zile barua stima zikarudi. Wacha acheki ile hapa basi earring aone ni earring yake. Wa! Kuna kitu moja ambacho manza najua. Manza najua huu jamaa kwa jina Tiger Shroff, kuna manza amemtia wazimu kwa hichi kijiji. Lakini sasa wakati alipatiwa ile earring, ndipo alijua kumbe yule manza mwenye ametia huu jamaa craziness ni yeye. Ni wakati sasa manza najua. Wow! Ni wakati manza anakuja kujua huyu hapa basi bila shaka Paradimpi. Ni wakati anakuja kujua kwamba anakuja Tiger Shroff. Amemnoki yeye. Ni venye hapa basi wanaongea na jamaa yetu, hajaiona sura ya huyu manza wakiongea na yeye hapa. Lakini aliona sura hapa basi kwa soko na akaona sura hapa bishi kwa msitu. Wow! Sasa manza amejua. Dimpi amejua kwamba anakuja huyu jamaa ni yeye amenoki. Na Dimpi yako na taabu kwa sababu huu jamaa kuna barua zenye zinaweza zikamseti. Sasa asubuhi na mapema siku ambayo hapa basi inafuata, alistukia hapa basi hawa watu wanatora wara zenye waizi. Check maneno. Dimpi alistukia hawa watu wanachomora wara zenye waizi. Akachungulia na akaona hapa basi wakichomora wara zenye waizi. Hajui wanapelekwa wapi. Ala, jamaa wetu bado hajajua ati Dimpi ndiye manze mwenye yeye mwenyewe anatafuta. Ni kitu ambacho jamaa wetu hajui. Ala. Kwani wanapelekwa wapi? Kumbe akina Tiger Shroff walifahamishwa, Rakesh mwenye aliweza kuepa na Renyu amepiga simu ikatrakiwa. Rakesh mwenyewe ndio huyo wakiwa na Renyu. Ikatrakiwa na magaidi. Na kwa hivyo sasa akina Tiger Shroff wamebebwa waweze kushuhudia huyo jamaa akiuawa. Aka huko kwa nyumba. Wa Nerwa Rakesh ni bishto wa kiti cha kwanza wake Tiger Shroff. Na sasa majangiri wameambiwa pale mapo Rakesh alipo na hakuna lingine ni kumuua. Hey, ni nini? Wewe kiparagoto. Nimekugoga sana kichwa, si ndio eh? Nataka kwenda kujisaidia. Sasa wakati unakuja kusimama hapa, jamaa wetu alikosekana. Ameapa. Fasta fasta. Kumbe sasa Tiger Shroff alitoa plan venye ambavyo atakuja kuokoa Rakesh sasa. Tiger Shroff mwenyewe ndio kuja kumuokoa Rakesh sasa. Mwanzo ameshagundua na kujua kwa maana kwa Rakesh maisha yake kwa tarini. Na kwa hivyo ni fasta fasta kuja kuokoa maisha yake Rakesh. Mbio mbio. Wakati magaidi wanapanda hapa basi bila shaka pale ndio wa majangiri wanamtaka Rakesh wakuwa na Renyu. Zaidi hapa basi lazima atamuua Rakesh. Na jamaa wetu ni kutumia stairs. Speed speed. Kuokoa maisha ya jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Rakesh. Mwanzo Rakesh atauawa na wa majangiri. Vile jamaa wetu afanye speed speed aweze kuokoa maisha yake. Cheki. Afanye speed speed aweze kuokoa maisha yake. Cheki kwenye ambako anapita shasha. Asante sana. Majangiri na wao ndio hawa. Hawana habari. Kuona polisi anapita na wao jamaa wetu hapa basi Tiger Shroff. Ruka. Upande mwingine speed speed anataka afike mbele ya wale majangiri kwa maskani lake Rakesh. Makosa. Lakini kwa sababu ya ubeshi ambao wako nao Rakesh, na Rakesh aliamua kuhatarisha maisha yake. Jamaa wetu shasha. Cheki venye aliruka. Na pahali ambapo anaruka ni mbali sana tena zaidi. Ni pahali na ambapo hapa basi ni mbali sana tena zaidi. Ako wapi Rakesh? Ako wapi Rakesh? Nahi aa sakta dana. Rakesh kahan hai? Kya? Rakesh ako wapi? Rakesh ndio huyu. Sasa niulize Rakesh, kwa nini ulipiga simu? Unajua na windu na magaidi alafu unapiga simu? Sasa magaidi wameshajua pahali ulipo. Already wamefika na wako wara zenyeo hizi. Itabidi uhepe. Itabidi uhepe.
Fugua hapa mara moja. Faster, faster. Kuna kamanze kengine ambako yani manzi ambaye alikuwa amepatia hawa watu pale kujificha. Kwa hivyo akabakia kura kwa maskani. Kisha jamaa wetu hapa basi bila shaka pale faster faster. Wahepe Renu, Rakesh na jamaa wetu. Hapa basi Tiger Shroff, Wahepe Shasha. Fugueni hapa nyenye. Fanyeni haraka kufugua. Faster faster. Kumbe kamanze kaliteleza maskini wa Mungu. Unaye amebakia kwa Zubaisha. Kwa wapi hawa watu? Kwa wapi hawa watu? Kwa wapi? Kwa wapi watu hawa? Eh? Kwa wapi Rakesh? Majangiri ni kusati lile maskani Shasha. Tiger Shroff na yeye. Majangiri ndio hao. Kwa bahati ya Mungu akazubaishwa. Hawa watu tumia bwana kaga hapa, wako wapi? Eh, tuambie hawa watu wako wapi? Upande wa nje kuna magaidi. Na wale wengine wako upande wa juu na wanawafuata. Watafanya nini? Faster faster Richola Pran. Mwenye mbakia kuda kwa maskani na yakaendelea kuwadanganya. Kumbe Tiger Shroff alicheka kuna basi ambalo linapita haraka zenye wezi. Faster faster. Unaye anajaribu kupiga simu aseme jamaa wetu wamehepa. Faster faster. Ala, speedy speedy. Akidajitesho ameweza kuwaona. Akawaweka hapa basi bila shaka pale kwa lile basi. Magaidi bado hajawaona lakini akina Karan wameweza kuwaona. Faster faster akawaseti hapa basi kwa basi design kama hiyo. Jitesha ameweza kuwaona na jamaa wetu Tiger Shroff akawaseti kwa basi stara kama hiyo. Kisha kaambia jamaa wetu hepa. Nenda upande wa Delhi. Elekea upande wa New Delhi. Ukajificha haraka zenye hizo. Mwanzo hawa magaidi wakiwapata hapa basi wataweza kuwamaliza. Ala. Hata isakabuliza hapa basi. Ratesh, mnaendelea na maisha gani? How are you? Mkuu na Renu. Lakini wakadai we are happy. Isipokuwa ni venye ambavyo tunawindwa hapa basi stara kama hiyo. Isipokuwa ni venye hawa watu wanatuwinda design kama hii. Sisi maisha yetu hapa basi yako poa. Sisi tunaendelea kuishi poa. Sisi tuko poa. Tuko na furaha na tunapendana. Isipokuwa ni venye ambavyo tunawindwa. Aruwabaki aruwapatia chapa. We, mubeda wapi? Mnajua Tiger Shroff amehepa ati akahepa. Ndio. Na yule ni nani? Kumbe jamaa yetu alisharudi. Wewe kichwa yako ni mbaya. Oh. Mimi niko hapa. Ai, ni yule mo. Kifarango toa kwa dau jamaa na mchezea akili. Bara na mgonga kichwa. Na kadhalika. Sasa mwanzo wetu na yeye ndiye huyu sasa. Dimpi. Dimpi anashindwa sana hapa basi atafanya nini wala atatenda nini? Kwa nini? Kisa na maana yeye anajua hapa basi kwa hichi kijiji kupendana kwa hichi kijiji ni mwiko. Mudena ndiye huyu amejam zaidi kupata hapa basi Renyu hakupatikana. Anampenda sana Renyu. Na Renyu hajapatikana. Wa anawarudishwa. Elewa they are dai hawa wataishi hapa wakuwa mateka hadi wakati Renyu ataweza kupatikana. Eh, halo. Kumbe nini? Wakuwa na Dimpi walikuja kutafuta zile barua. Wakati hawa walibebwa na majangili naye nini wakuwa na Dimpi walikuja kutafuta zile barua. Etwa zile barua ndizo ambazo zinamtisha sana hapa basi Dimpi. Mwanzo zinaonesha kwamba na kweti Dimpi alijua story kuhusu hapa basi Renu na Rakesh. Naona? All right. Hawa nao wamejam. Mara mtana. Huko na muulize hapa basi wewe bado ulikataa tuhepe. Mbali na kuwepa, kumbe wewe mbako ulikuwa unajua pahali Rakesh alipo. Akamwambia ndio nilijua pale Rakesh alipo. Lakini singewaambia nyinyi. Juu nyinyi kama mlikogwa kidogo mkasema story kunihusu. Mungejua pale Rakesh alipo. Okay, what is the position? Tunatoka huku lini? Moje msikoi. Niko tigoli mwe nawe. Mara mimi nilikuwa najua pale Rakesh alipo. Lakini singewaambia. Juu nyinyi mkiwangwa kidogo mtatoboa siri. Kumbe Dimpi ako kwa hili maskani bado anaendelea kutafuta zile barua. Akamwambia hata kama ni nyinyi. Hata kama ni nyinyi mumetekwa ama mnapotea. Ningewaficha venye tu naficha Rakesh. Lakini sasa, mbona tusihepa tutoke hapa tuende kabisa? Sahau na huyu dem. Huyu dem anakufanya ukuwe mjinga. Na sasa manzi anasikia. Huyu dem ulimuona ukakuwa mjinga. Tuhepe. Siwezi toka hapa. Wacha kushindwa kimwambia huyu jamaa amekuwa mjinga. Mtu hata hamjaiongea na yeye, mtu ambaye hata hatujui kama mnapendana ama mtapendana. Tena kwa hii kijiji unajua hakuna kupendana. Alafu unasema unapenda huyu dem. Unampenda, unampenda kitu gani? Siwezi toka hapa. Kabla sijapata huyo dem. Kumbe manzi ndiye huyu na alipata zile barua. Na hizi nizo zinafanya hapa basi jamaa wetu wa Muhande
bus alizipata. Kisha akazichukua na akahepa. Ndio huyo, ndio huyo yule demu tu anaongeaga huku. Na sasa jamaa wetu hakuona sura ya huyu demu. Shida yake ni kuwa hajaiona sura ya Dimpy. Sasa ajuage Dimpy ndio yule demu mwenye anataka. Na barua tayari akapata, basi zimeenda. Male? Bash. Sasa hakuna kitu cha ku make deal. Lakini kuna kitu moja ambacho hapa basi Manzi amegundua. Jamaa wetu anajua pahali la Kesha ripo. Tiger Shroff anajua pahali ambapo la Kesha ripo wakiwa na Renyu. Kumbe wakati anahadithia nini, jangili moja akasikia. Oh, nimesikia ukisema ati kuna mtu anajua pahali Renyu wakiwa na Rakasha walipo. Eh? Ni nani huyo? Kati yao vijana wanne, ni nani anajua pahali Renyu walipo? Manzari Hando, nimesikia ukisema na masikio yangu. Mimi sijui. Toa vijana wote wanne. Wote wakachomolewa. Utatuambia ni nani ambaye anajua pahali Renyu alipo. Na hiyo utatuambia upende usipende. Utatuambia pahali, utatuambia ni nani. Sasa majangili wote wakaitwa. Kisha Manzi akahando tena, Manzi na hando sare kama hii mbele ya babake. Wa mwanzo hapa basi nasemekana Manzi anajua pahali Renyu alipo. Manzi, yani Manzi anajua kati ya wa vijana wote wanne, Manzi anajua ni nani anajua pahali ambapo Renyu na Rakesh walipo. Kuna hizo janta Renyu Rakesh kahani. Utatuambia ni nani. Wakaanza na Kiki. Manzi akaambiwa angalia sura ya huyu mtu. Ni yeye. Come on. Manzi akadai hapana. Jamaa yetu bado hajaangalia sura ya Manzi. Kaa kando. Manzi amesema mmoja kati hawa wanne anajua pale ambapo Renyu alipo. Jitesh. Ni yeye. Hapana. Kaa kando. Mimi sijui, mimi sijui. Karan. Ni huyo. Eh? Wewe unaniuliza nini? Angalia sura yake vizuri, ni huyu. Manzi akadai hapana. Na alisema kati hawa watu wanne, mmoja wao anajua pahali ambapo Rakesh na Renyu alipo. Kuulizwa kama ni Karan, akasema sio Karan. Amesema sio Jitesh, amesema sio Karan, na amesema sio Kiki. Na sasa kumebakia mtu mmoja tu. Tiger Shroff. Manzi yeye alisema moja kati hawa watu wote wanne. Na wale wengine wote watatu wameulizwa akasema sio wao. Na sasa kumebakia tu jamaa wetu hapa basi Tiger Shroff. Check kama neno. Jamaa wetu akainuliwa. Na hapa ndipo sasa jamaa wetu aliweza kujua Dimpy yule Manzi ambaye yeye anatafutaga. Cheki. Akamcheki. What? Akamuona vizuri sana tena zaidi. Na akagundua ndiye huyo. Ndiye huyu yule Manzi na ambaye mimi nimekuwa nikitafuta. Hapa ndipo jamaa wetu walikuja kujua kwamba na kweti kumbe Dimpy ndiye yule Manzi ambaye yeye alionaga kwa soko, ndiye yule Manzi ambaye aliweza kumuona kwa msitu, na ndiye huyu Manzi ambaye basi wamekuwa akimtisha kuhusu zile barua, na kisha hatimaye ni mtoto wake hapa basi Chief wa Raizi Prakash Raja. Alright. Sasa Manzi aliletwa mbiumbiu, akaletwa karibu na ujamaa kaambiwa basi muangalie vizuri. Muangalie vizuri tuambie kama ni yeye. Sasa naye jamaa wetu wakati amemuona yule Manzi kwa karibu shosha. Wakati amemuona yule Manzi kwa karibu. Na Manzi shajua hapa basi kwamba na kweti jamaa wetu amemnoki. Akafungua macho kwa utaratibu zaidi, akafungua macho. Akamcheki Manzi. Akamtambua na akamjua. Na akajua ndiye huyu hapa basi Manzi ambaye nimependa. Ndiye huyu Manzi ambaye ninataka. Kumbe ni wewe, nakupenda sana. Lakini mjengini na wakauliza Manzi, huyu ndiye anajua pahali Rakesh alipo? Manzi akasema ndio. Muangalie vizuri. Sasa venye Manzi analetwa karibu na jamaa wetu, hivyo ndivyo hapa basi jamaa wetu anaendelea kumpenda. Wakati mjengini walimuuliza Manzi kama ni huyu, Manzi akasema yenyewe ni huyu. Mbele hata angesema ni nani mwingine, alisema ni kati wale vijana wote wanne ni mmoja wao. Wale wengine wote watatu wameulizwa, akasema sio wote watatu. Kwa hivyo ilibidi tu aseme ukweli, aseme hapa basi huyu ndiye ambaye anajua pahali ambapo Renyu na Rakesh walipo. Na Manzi alifanya hivi kwa sababu yeye ni mwaminifu sana hapa basi kwa babake.
naweza kataka hapa basi bila shaka pale kumdanganya babake, anampenda sana babake. Sasa jamaa wetu aliona wao wako wapi? Wako wapi Renu? Wakiwa na Rakash. Lakini venye anampepeta jamaa wetu tu yeye anakumbuka venye ambavyo alimpenda Manze. Anakumbuka tu venye ambavyo hapa basi alimuona Manze kwa soko. Anakumbuka venye alimuona Manze kwa msitu. Na anakumbuka venye ambavyo sasa ameshajua Manze mwenyewe ndiye nani. Unaona? Bash. Mafikiri yake iko tu kwa mapenzi yake yule hapa basi Dimpy. Ashampenda Dimpy hapa basi videdri zaidi. Hawa nao walimtandika wakachoka. Mbona mnachoka? Mnanitandika mnafanya niwe na feeling mzuri zaidi. Ako wapi Renyu na Rakesh? Isema. Ako wapi Renyu na Rakesh? Arketa. Mwanzo kama hutaniambia Arkiryu. Jamu wetu kamwambia mimi nataka muendelee kunitandika kwa sababu nasikia vizuri. Kuna memory mnaleta kwa kichwa yangu wakati mnanitandika. Na hiyo memory nataka ikae kwa kichwa changu. Kwa hivyo fanya speedy. Endelea kunipepeta. Lakini ikasemekana marafiki wake wauawe sasa. Utuambie pale mapareno na Rakesh walipo ama tuwe marafiki wako. Wakaanza kutandikwa. Waliona huyu kumtandika ni nusu. So wakaamua kupepeta hapa basi bila shaka pale hawa. Na hawa hawajui pale mapareno na Rakesh walipo. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Mwenye anajua tu ni Tiger Shroff. Guy wo yes you waambie sasa tunapigwa style kama hii. Mbona imere? Ai akaona rafiki yake atapigwa risasi. Acheke akaona Jitesh atapigwa risasi. Kaambia gojeni. Najua Parilenyu na Rakesh walipo. Wako upande wa New Delhi. New Delhi? Sawa sawa. Waeleke sasa moja kwa moja hadi upande wa New Delhi. Wakatafute Renyu na Rakesh. Lakini kumbe venye ambavyo jamaa wetu Shroff ama Tiger Shroff alimnoki yule manzi, vile vile yule manzi wetu Dimpy alimunoki pia yeye. Dimpy alimunoki pia yeye. Nunaona siku iliweza kufuata asubuhi na mapema hapa basi ni watu wote sasa waelekea upande wa New Delhi. Watoke kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri, waelekea upande wa New Delhi. Wakatafute Renyu na Rakesh. Kisha jamaa wetu akamcheki yule manze. Anasema hakika huyu ndiye ambaye ninataka. Huyu ndiye ambaye nimependa. Huyu ndiye ambaye nitaweza kuoa. Huyo nimemnoki videdri. Waitika corona bene watamata huru baba rai. Wacha kucheki yule demu. Bado unajua hii ni kijiji cha hakuna kupendana. Hii kijiji inaitwa no love. Alafu na cheki huyo demu anza kuonekana unampenda utafanya tutandikwe. Lakini kidogo hivi jamaa wetu alisimama akamcheki yule demu. Gari nikal. Nimesemekana. Wewe. Dimpy. Najua kuna mtu hata wewe unapenda. Si ni ukweli kuna mtu ambaye unapenda na sisi tukienda hata wewe utaibiwa na huyo mtu mwenda na yeye. Ni nini mnastuka? Renyu alikuwa anapenda jamaa fulani. Walitoka hapa wakaenda. Sasa sisi wote tukienda kutafuta Renyu, Dimpy kuna mtu anapendana na yeye. Huyo mtu atamchukua Dimpy waende na yeye. Sema tu ukweli Dimpy. Kuna mtu unapenda. We tumia. Tumia. Itawasko. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Kwanza Rajofuji amekasirika zaidi juu ya venye ambavyo jamaa wetu anacheza na akili zao. Lakini sasa Mudheri anza kupatwa na mawazo. Ai. Renyu alihepa. Na ni mtoto wangu. Na sasa kuna fununu. Sasa Mudheri anasema ni fununu. Kuna fununu Dimpy na yeye atahepa. Nero hizo fununu zimeletwa na jamaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia Dimpy abebwe. Sasa Mudhi akaanza kuimagine. Ai, Dimpy na yeye atukuruwa na boyfriend yake. Wahepe. Wewe simamisha gari. Iko nini? Dimpy abebwe. Na hivyo ndivyo jamaa wetu walikuwa anataka. Wakati alisema ati Dimpy atakuja kuchukuruwa na boyfriend yake pia wahepe, alikuwa anataka Dimpy waandamane na wao pale ambapo wanaenda upande wa New Delhi. Dimpy, chukua mavazi yako tunaandamana nawe hadi upande wa New Delhi. What? Maybe I have another plan. Mtu anachoraka plan design kama hiyo.
Sitaki manzi akae mbali na mimi. Ile ameshapenda manzi, sasa hataki manzi akikaa mbali na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio plan yenye aliweza kuchora. Dimpi na yeye hako na otherwise babake amesema waweze kuchomoka waandamane pamoja. Na kwa hivyo lazima waweze kuandamana. Kwanza akimcheki Dimpi hapa basi anatokwa na wazimu. Jamaa wetu akimcheki Dimpi kulingana venye amemnoki anatokwa na wazimu. Nerwa Dimpi ndiye tu anajua kwa hichi kijiji kwamba na kwetu jamaa wetu Tiger Shroff amemnoki. Tena amemnoki videdri. Abshir. Marai. Sasa mpenzi anakaa karibu na mimi. Maridadi, pata mziki kidogo. Huku wakichomoka tunapata mziki. Na elewa dugu brother mpenzi mtazamaji, wamechomoka wakielekea upande wa New Delhi kwenda kutafuta Renyu. Haya basi moja kwa moja wakafika upande wa Narhi. Mission kumtafuta Renyu na Rakesha. Hiyo ndio mission imewaleta ara za nyawaizi. Na mwenye alisema Renyu na Rakesha kwa upande wa New Delhi ni jamaa wetu usije ukasahau. Tiger Shroff. Ndiye aliwaambia. Unaona? Na Tiger Shroff sasa ako na furaha mwanzo manzi amebebwa. Hiyo ndio furaha yake. Wakipopota mapo wanaenda manze akuwe area. Hiyo ndio furaha ya jamaa wetu. Sasa unaye what is the position? Pakde to tab jayenge jab Delhi mein. Akamwambia mimi nia yangu ni kumpata huyu manze. Huyu manze ndiye alifanya nikae hapa na sitoki kabla sijampata. Kabla sijamvarisha pete hapa basi huyu manze mimi hapa sitoki. Majengero waliendelea kuwatafuta. Na ndiye huyu hapa basi Renyu. Ni kweli? Renyu wakiwa na Rakesh wako pande wa New Delhi. Lakini wakati walianza kukuja jamaa wetu aliwapigia simu akamwambia hapa basi wahepe. Jamaa wetu aliwaambia wahepe. Mwanzo majangili watakuja. Sasa na watu wameshikwa wengi wakiuliza kama wameona Renyu. Ruwa huyu mzee ni tajiri sana. Mbali na kuwa hapa basi ni gaidi. Kwa hivyo mkuu wa polisi ndiye hapa. Stop it. Haya alikuja akapata OCS. Yes. Enyewe tumejaribu kila kitu. Lakini hii watu haijaonekana pale walipo. Hii watu tumetandika, tumeambia kina pahali, kina mtu tunauliza, lakini hakuna mtu ameona hii watu. Hii watu yako ina... Unaambia nani ujawana? Toka! Unashika nani? Ha? Unajua mimi ni nani huko upande wa Hekti? Hekri? Pole OCS. Kati mwingine mimi nakasirikaga. Lakini OCS, tafadhali. Mtoto wangu, ako hapo upande wa New Delhi. Na kama New Delhi munataka amani, huyo mtoto apatikane ama ni haribu New Delhi yote ni mwage moto. Sasa machengiri waliendelea kuuliza watu huku wanapata hapa basi wauzaji wanapata kina nani wanauliza kama wameona hapa basi yule Renyu wakiwa na Rakesha. Lakini alikuja kaambia magaidi nyinyi ni wajiga sana. Kwa nini? Kwa sababu hamjui pahali ambapo Renyu anaweza kuwa wakiwa na Rakesha. Sasa hivi wanafaa kuwa kwa msikiti wakiomba ili dua yao ibarikiwe. Mimi najua Rakesh vizuri sana. Pahali sahihi anaweza kuwa ni kwa msikiti. Hawezi kosa kwa msikiti. Msikiti kumbe Prakash Raja alisikia. Kwa hivyo majangili wote wakatumwa kwa msikiti chisha. Wakati alisikia tu anaweza kuwa kwa msikiti. Mwanzo hapa ni pa watu waga wanafunganishwa kuwa bibi na bwana. Ishwar. Pia mzee alikuja kuomba. Ona? Akaomba Mungu wao akamwambia hapa basi mimi nataka tu kupata huyo mtoto wangu. Sitaki huyo mtoto wangu ateseke. Yeah. Kumbe manza akachomoka. Manza kuchomoka wakati Dimpi alichomoka juu babake anaomba hapa basi na magaidi wanaenda kutafuta watu wara za nyoizo wanaomba alipatana na jamaa wetu. Hey! Akampita. Juu anajua hii ni kuhatarisha. Manza anajua hii ni kuhatarisha maisha yake. We. Masa namuulize unajua chenye ambacho unafanya? Unahatarisha maisha yangu. Mimi sihatarishi maisha yako. Kuja. Unajua ni kwa nini nimedanganya magaidi wakuja kanisani? Kwa sababu unajua kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Kwa msikiti huwezi ukadanganyana. Nataka kukuambia ninakupenda. Okay. Na wewe ndio ulifanya nikae hapa kwa hii kijiji chenyu cha Hekri. Yeah. Na sitaki kujua babako ni nani. Chenye nataka tu ni ujue ninakupenda. Manza kamwambia babangu anauaga watu kwa sababu ya kupenda. Wewe unaambia msichana unampenda? Ndio nimemwambia nampenda, shida yako ni nini? Na nimemwambia mbele ya Mungu wetu. Unajua hiyo ni kifo. Acha nikaseme, kuja hapa. Hapa ni kanisani. Umeingiwa na pepo mbaya. Pepo toka. Pepo toka.
toka ni nini? Huyo ameigua na pepo baya anaanza kuona vitu zenye haziko. Pepo toka. Eh, kweli si hapa ni kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Eh, ni kweli akona pepo baya. Atarowe pepo. Kucheki manzi, manzi amehepa. Sasa hawa na wao wanamgoga ati pepo itoke. Unaona majingiri wanaendelea kutafuta Renyu. Mbele Tiger Shroff amewaenjoy ya Renyu anaweza kuwa ara zenye waizi. Manzi kwenda kuchomoka tena jamaa wetu. Nimekuambia mimi nakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama pia wewe unanipenda. Na ndio sababu nilizobaisha hawa magaidi wa babako ili tupatane na wewe hapa nikuambie life ninakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama unanipenda. Mwanza kumwambia tafuta manzi mwingine. No, you are handsome. Huwezi kosa demu mwingine pahali ambapo wao hawajakatazwa kufanya mapenzi. Juu kwa kijiji chetu sisi huwezi ruhusiwa kufanya mapenzi. Wewe ni mzuri. Ha? Sura unaya kutabasamu ika. Kila kitu uko nacho. Kwa hivyo nataka kusema kuna demu anaweza nikisi. Sisi ndio. Kama kuna demu anaweza nikisi, uko na kila kitu. Mdomo uko nao mzuri ya kukisiwa. Basi nataka unikisi. Ha? Kwani huyu mtu ni wazimu? Unasikia kwa kijiji chetu, ukijulikana tu unapenda mtu unauhawa. Na wewe unataka nikukisi. Nataka kuamini unanipenda. Tazari. Juu pia mimi nakupenda. Chenye nataka kuamini ni kuwa ati unanipenda. Hiyo tu. Wanza akaondoka. Punde si punde wakapatana na nani? Na yule Rajofuji. Eh, si nilikuwa tu ninasema. Mlikuwa mnasema ati mimi niko na kichwa baya. Hebu angalia sasa wamekuja. Karteo. Lakini jamaa wetu ni mjanja, alishika manzi mkono akamwambia babake, "Hebu chunga huyu manzi, huku ni New Delhi. Kuna magaidi." He? Mliwaacha manzi akua peke yake. Hapa upa magaidi wa New Delhi ni wadedri kuliko wa kijiji chenyu cha Hekri. Dadi, chungeni huyu msichana. Na saa hii mjue kama hawa watu wamekuja kanisani na wakaenda wakokotini wakifunganishwa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi singekuwa hapa kwa kanisa, ningeshatoka nikaenda kotini. Eh, unacheza na akili zangu. Sasa kiparango tu hapa basi ndio yako na hasira. Haya, watu wakipendana wao wanakuja hapa kotini kufunganishwa. Najua naona unacheza na akili zetu. Nikijua unapenda huyu dem, mimi ndio nitakukatakata. Ukatakate nani? Haya, walikuja hapa kotini, cheki. Rajofuji ndiye gaidi mdedri sana ara zenye wizi, umeshaanza kuletana juu na jamaa wetu. Hapa ni kotini ni pahali watu wanakujaga kufunganishwa kisheria kuwa bibi na bwana. Na jamaa wetu amewaambia huenda hapa basi Rakesh wako hapa wamekuja kufunganishwa. Kumbe kulikuja watu ambao wamejifunika stare kama hii. Ni kiyoyo. Akona mpenzi wake. Sasa wanashindwa, mbona huyu mtu amejifunika? Usko bol de uska baap humko dhundne mein bhi. Enda useme nimepaga laini pia si tunataka kufunganishwa. Sweetheart, usijari. Babako hata akifanya nini si tutafunga doa. Eh, kwa nini unaficha huyo dem? Ah, babake huyo dem juu ni sonko. Ah, sasa hataki nioe huyo dem. Naona venye mambuyu wanakuaga na wana. Eh, huyo mbuyu ako na utiaji juu. Ako na utiaji huyo mbuyu. Sasa sisi tunataka ati kumari. Yene ana tuletea udu. Ako na udu huyo mbuyu. Ha? Najua wazee wengine ambao ni matajiri hajuagi ati wasichana wao wanafaa kuoa venye wanataka. Ha? Sasa huyo mbuyu wa huyo dem ni sonko. Unacheki? Eh? Sasa jua ati ni sonko, hataki mimi nioe huyo dem. Ha? Unaona? Sisi na sisi tukahepa jo. Tunataka kufunganisha doa jo. Tukifunganisha doa, alafu tupate huyo mbuyu atadu, atadu. Ha? Ama ni aje sweetheart, sweetheart wa maini ama ni aje, si ndio, eh, si huyo mbuyu atasikia dhiti mahala, iko nini, ala, mimi niko na mabeshti, hii doa tunafunganisha, huyo mbuyu na yeye, anadhia kiomaga jo, anadhia kiomaga, ala, anakataza niowede mtoto wake atijuye ni sonko, sonko wapi, uo sonko wake ni wana, eh, ni wana konayo, wacha ni kuambie mrembo, eh, uko hapa na baba yako. Baba yako asikusikize ati venye ati sijui hutaolewa. Hapana. Wewe tafuta kimudhi. Kimudhi chenye kinakupenda jo. Vuka nacho jo. Hivyo ndivyo kunaendaga siku hizi. Unasikia mbuyu ama ni aje? Hivyo ndivyo kunaendaga. Mambuyu siku hizi wako na wana. Kuja hapa. Wewe. Unalazimisha huyo msichana umuoe kwa nini? Ha?
Kwa nini unamlazimisha? Sikiza mbuyu, mimi sijamlazimisha. Yeye anataka kivyake. Wewe na wewe bwana utii wazazi wako? Eh? Unakuja kuolewa na mtu kama huyu hata hajui adabu ya kuogea. Eh, mnane, tuwe mtu. Kai. Kwa nini naongelea cha nani? Sasa kiyoyo. Kiliona, we. My dear usijali. Mimi lazima nikuoe. Eh? Wazee siku hizi nakawa watu wamekuwa magaidi. Alright. Renu na Rakesh hawakupatikana ara zenye wezi. Jambo na ambalo lilimtia hapa basi wasiwasi mingi zaidi huyu Prakash Raj ambaye ni babake Renu. Jamaa wetu ni haku give up. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye arrive and direct. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye. Namwambie kwamba nakuitia nampenda na namtaka. Na nataka manzi ajiamulie hapa basi kuishi na yeye. Mwanzo yeye anampenda. Ala, kumbe manzi pia roho ishaanza kupenda. Ikuwa hapa basi ni siku nenda siku rudi. Majangili walichapa raundi, ile wako bado upande wa New Delhi. Wanachapa raundi kila pahali wakitafuta hapa basi Renyo. Jamaa wetu ndiye akipata nafasi wanabonga na Renyo. Kumbe kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kilikuwa gahara zenye wezi. Kikamuonya Renyo. Na Renyu hataki kuonekana na babake wakiwa na jamaa yetu Tiger Shroff. We, unajua hii ni kifo. Hufai kunikaribia. Tukijulikana tunapendana tutauawa. Mujas, mimi nataka tu unipende. Venye tu nakupenda na wewe unipende. Hiyo tu inatosha. Mbona nimuulize kukupenda? Ndio. Kanisani niliomba uwe bibi yangu. Huko kotini nimechukua legal document. Usign tuwe bibi na bwana. Ukisaini tumekuwa bibi na bwana. Wewe ndio huyu Renyu. Waliona basi fulani ambayo inapita. Wakaona shuka inakaa kama yenye Renyu alikuwa anajifunika. Wakasema hiyo kwa hilo basi ni po Renyu alipo. Kwa hivyo majangili wote wakachomoka. Majangili wote wake hapa basi Prakash Raj wakachomoka. Kufuata lile basi. Basi ambao naamini kahuenda hapa basi Renyu ako upande wa ndani. Kuna jingine amesema amemuona Renyu kwa lile basi na wanaamini Renyu ako hapa basi bila shaka paro upande wa New Delhi. Kwa hivyo lile basi lifuatwa shasha. Basi likafuatwa na kikosi cha kimajingili. Lile basi likafuatwa na kikosi cha kimajingili. Kisha kuzuiliwa stara kama hiyo. Wanamtaka Renyu. Kila mtu atoke. Tafuta Renyu, tafuta Renyu, tafuta Renyu, tafuta Prakash, ani tafuta hapa basi Rakesh. Tafuta. Kumbe ni mtu mwingine walikuwa ameona. Renyu hayuko kwa lile basi. Tokeni. Hakuna Renyu. Wewe sio Renyu? Mudhe hakuamini. Renyu hayupo. Makosa. Akapanda kwa lile basi tena kucheki hakuna mtu. What? Jana mnakuja kujitoa kwa basi. Kenya ni mzuri. Eh, pole pole pole. Kuna mtu amepotea tunatafuta. Poleni sana. Pole pole. Nani alisema? Okay, nilikuwa nimeona kama ni yeye. I think ni ile bangi ya jana. Wachana na bangi basi kunywa maziwa. Sasa ako wapi? Ako wapi Dimpi? Gai. Watu wakakumbuka. Dimpi ako wapi? Ako wapi Dimpi? Sijui. Na wewe hata mimi sijui. Tuene tukamtafute. Salala. Wakatafute Dimpi. Wakatafute Dimpi. Kumbe Dimpi ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi ambacho kinakuaga huko pande barasha kaparwa New Delhi. Majangili wa New Delhi wameshamteka nyara hapa basi barasha kaparwa Dimpi. Wakaamua kwenda kumnajisi. Wewe ule demo alikuaga hapa kwa wapi? Wakati jamaa wetu anauliza ero babake manzi ako pale upande wa nyuma. Ule demo alikuaga hapa ameenda wapi? Simu mtoe tu hapo pale mmemwacha. Sasa jamaa wetu alitokwa na wazimu shasha. Nafikiria ameenda. Unafikiria kitu gani? Ngombe wewe. Salala. Sasa akatafutwa maskini wa Mungu. Manzi ametekwa nyara na kikosi cha kimagaidi kinataka kumnajisi. Sasa hilo ndilo jambo ambalo linamtia wazimu sasa Tiger Shroff. Habari kwamba na kwa eti hamuoni manzi pari alipo. Ku imagine na kwamba na kuitia hamuoni manzi pari alipo. Hilo jambo linamtia wazimu. Na manzi ndiye huyo maskini wa Mungu. Ameshatekwa nyara na kikosi cha kimagaidi. Kikosi na ambacho kazi yao ni kuteka nyara mamanzi na kisha kinaenda kuwa anajisi shasha makusha. Wololo yai. Ni wanataka kumnajisi. Tiger Shroff kwa wapi? Magaidi.
wanataka kumnajisi manzi. Majangili wanataka kumnajisi manzi. Wameshaanza kumvua mavazi. Wanataka kumnajisi. Wameshaanza kumvua mavazi yake maskini. Jamaa wetu kucheki hapa chini ni paliona ile bidhaa akajua basi. Manzi akoeria. Sasa anakuja kuwa hapa basi akuwa betoko na wazimu. Anakuja mbio ya kisasa. Cheki maneno. Unasikiaga mbio ya kisasa? Anakuja mbio kisasa. Pahali manzi alipo. Wah! Nyinyi. Wewe da sisi tufanya venye tumezoea. Otesh. Mambo ni mawili. Kifo ama uhai. Ukae ufe, uende uishi. Nenda. Ki, nijitako kimanike manogo. Kimanike manogo. Tatu wateke, moja mbili. Cheki. Kimanike manogo. Wekwa kando. Hey, kadena hatu hora ge kereu. Jamoe ori, hatu hora kereu. Anatupiga vita kisasa. Pata moja. We. Kifo ama uhai. Tunakuwaga wegi, goja tuitane. We. Kamu jesu oye. Ah, ukaa imani. Kamu jesu kitu gani? Munajua venye napenda huyu dimu? Munajua venye na... Ha? Unavunja chuma. Ndiyo, na natumia mkono kuvunja chuma. Ana... Sasa unajaribu kutudha, unatudha, unatudha nani? Toka na yeye hapa basi bila shaka para na ukuta. Kwa nini? Munajaribu kunajisi manzi ambaye ninapenda. Ya? Yangu yote. Kwa nini munajaribu kunajisi manzi? Manzi na ambaye napenda yangu yote. Sasa manzi alikuja kujionea. Hajawahi jona Tiger Shroff akikabidhiana na magaidi venye nakabidhiana na maoreo hii. Munajaribu kuwa kunit mrep manzi wa nani? Eh? Munarepu mrepu manzi wa nani? Why? Tiger Shroff kwa ametoka na wazimu. Wewe. Eh? Okabawe. Unajaribu kurepu mrepu mrepu manzi wa nani? Hmm? Niliwambia muende. Amukuende. Sindio? Ndako irodhie. Ha? Badara uende ukakaa. Cheki mkono venye uko na damu. Anawachafua kuwachafua hataki kujua. Cheki maneno. Mwingine ndiye huyu. We, tunakuaga wengi. Arafu, mkikuwa wengi mnafanya nini? Ah, hii ni jeshi ya watu wengi. Alikuingilia na Sima Sot. Cheki. Sliding Sima Sot. Akagonga jengine mateke. Jengine akatokea kwa ukuta stara kama hiyo. Why? Ako, tunasikia duru padi. Daddy. Daddy, wewe, eh? Una jamaa wetu anapepeta wale magaidi. Daddy walikuwa wanataka kunirep. Eh? Wanalalalalala. Majangini wanaletwa mbio mbio, eh? Unachukua manzi wa huyu mdozi unajaribu kwenda, eh? Wewe naye mzee ufikirie sana. Uangaliaga mtoto wako vizuri. Uone hawa magaidi walikuwa wanataka kumnajisi. Sasa agenajisiwa mtu kama mimi ningesikia aje dem mzuri kama yakuwa amenajisiwa. Toka na msiniogereshe. Uko na magaidi wengi hapa kazi bure. Uyo demu agerepiwa nigesikia aje. Pole sana kijana wangu. Pole sana. Enyewe tugesikia vibaya agenajisiwa. Why? Hakutaka ati julikana ni kupenda na penda manzi. Alijifanya sasa ati yetu ni nyakiega. Why? Haya. Bas. Kuja kaita manzi sasa nataka wabonge. Yani unaweza koga wanaume disaini kama iyo. Manzi akaambiwa hawa hata ni wazuri. Niliwapiga vita nikiwa sijakasirika. Ningekuwa nimekasirika vizuri, ha, ungekuwa unaona meno na jicho. Nagoga mtu unaona meno na jicho zikikuja zikuwa zinanyesha kama mvua. Demuru muno. Mere. Kumbe nakuwaga mbaya namna hiyo. He, ona hakiri ododeka. Ha? Iyo ni vita yangu ya gear number 10. Sasa niambie nikikuja kuweka reverse. Iyo ni gear number 10. Nikiweka namba 9, 8, nifike D. Na bado sayo sijaweka reverse. Nini nafanya wanaume uji? Kaitakile moru, mono, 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 mono. Huh? Kwanza juu yako na venye nina kupenda. Akaambia manzi na sasa ni wakati wako. Wakuonyesha kwamba na kueti wewe unanipenda. Leni na rakishu walienda kutafuta furaha. Wakati wako wa kutafuta furaha nao umefika.
Haga daka. Ni wakati wako kutafuta furaha. Lazima uende pate baba yako umwambie unanipenda. Manza kumwambia yeye kukupenda pia mimi nakupenda. Kati ya hizi mbili, chagua moja. Kuchagua hii tunakula muziki. Kuchagua hilo lingine tunaenda kwa baba yako. Wewe, hey daddy, pose kibisha. Hayo, ikawa ndivyo hivyo, bado waendelee kumtafuta Reni, siku nenda, siku rudi. Reni aendelea kutafuta hapa bwana Rakesha. Ikasemekana kuna room fulani ambao hapa basi walikuja kulala. Santa sana, wakakuja moja kati ya zile maskani ambapo hapa basi walikuja kulala. Lolo yaye, elu wameishi kuhepa. Tangu wachomoke kwa kijiji, wameishi kuhepa siku nenda, siku rudi. Kazi yao ni kuhepa. Alright, cheko maneno, washalala. Lakini mudhi alikuja kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa hapa basi, akina Reni walikuwa gara zenye wizi. Mwanzo wakati walisikia magaidi wakikuja, wao walihepa hadi manzi akabakia hapa basi, mavazi zingine zake zikabakia ara zenyewe hizo. Alo, jambo na kitu na ambacho kimefanya mudhe sasa amini kabisa kabisa kwamba na kuwechi hapa basi walikuwa gara zenyewe hizi. Sasa Radrod naye ndiye huyu. Sema mimi sitakai kujua kama mtu anatoroka. Bora wapo uko na mia. Hawa watu hata walienda na deni yangu ya chakula. Hawajalipa deni yangu ya chakula. Nikiwaomba mlipe hiyo deni yao. Hawa watu wako na shida mingi sana. Walikuwa hapa. Hata wakauza mkufu fulani walikuwa nayo ya dhahabu wakauza. Eh? Tafadhali nilipeni hiyo pesa zangu walienda nazo. Wewe acha ujiga. Walienda wapi? Wako na shida ya nini? Wako na shida ya pesa. Uko na uhakika hawa watu ndio uliona hapa? Ndio ni hawa walikuwa hapa. Na nakwambia watu wako na shida sana. Hmm? Hata kulipa wajalipa. Sasa wacha mzee asikie venye mtoto wake anakula shida. Alikasirika akakunywa pombe karibu kugongwa na gari barabarani. Kwenda kabisa. Hey, mpaka sasa jamaa wetu inabidi akuje kutafuta. Mudhe. Ni nini bana mudhe? Wacha hizo. Sir, calm down. Calm down. Adamko. Please tarichele chodi. Wacha hizo. Adede calm down. Unaniambia ni calm down ni kitu gani? Mimi. Mtu aliye tajiri kabisa duniani. Eh? Mtu mwenye anaweza kopesha serikali pesa. Mtoto yangu anatembea akikopa kopa. Kukopa kopa vitu. Alafu naliambia li calm down. Angalia ile jumba walikuwa wanalala. Eh? Analala jumba ambayo hata iko na kuguni na mede na kiroboto. Mtoto wangu mimi. Nikipata huyo kijana mwenye alihepesha mtoto wangu akili tabukatakata. Anafanya mtoto wangu mtoto wa milionea, mtu tajiri kama mimi. Katoto nilizaa hivi nikalea kaa hivi. Nakakumbuka kakuwa kadogo nilikuwa nakaangalia hivi nakaambia Lene, nataka ukae maisha mazuri. Nataka ukuwe msichana wa maana. Nataka ukuwe msichana ambaye anaheshimika. Sasa analala kwa kuguni na viboroboto. Viroboto zinamshangilia viroboto. Alafu niambie, sina sababu ya kuogo hata na gari. Mtoto yangu akitabika hivi kwa barabara, akiwa na mtu hawezi mpatia hata chakula. Hata hili angetoroka. Hili angetoroka na mtu wa maana. Hili angetoroka ama achukuliwe na mtu wa maana. Imagine. Ni mtu alikosa. Hata hili angechukuliwa na mtu kama Jose Wazuku. At least. At least mtu kama Jose Wazuku. At least. Sasa imagine alichukuliwa na mtu ambaye hawezi hata kumpatia chakula. Anauza baka mikufu ya dhahabu yenye nilimununulia. Anawacha madeni kwa hoteli mtoto yangu. Mtoto yangu ambaye nilikuwa napenda mtoto yangu. Sasa imagine. Hoi. Ananiharibia jina, anaharibu jina ya familia yetu. Kijiji cha Hakri. Watu wanakaga maisha mzuri. Ako wapi mtoto wangu? Tafadhali niambie. Niambie pale mtoto wangu alipo. Heri uko umeona mtoto wako amekufa ukazika kuliko akikula taabu. Tafadhali niambie pale mtoto wangu alipo wewe. Nipatie mtoto wangu wewe. Niambie pale mtoto wangu alipo. Niambie wewe, mimi nitalia. Pole sana mudhe.
Enyo hata jamaa wito waliweza kuunderstand kwamba na kuiti hapa basi huyu mudhi anapenda watoto wake sana kulingana na venye aliongea. Unaona? Lakini mudhi alikaa kakaa kadoza kakasirika sana. Zaidi kwanza venye jina lake linaharibika kakasirika sana. Wewe, wacha nikuambie ukweli. Hao watu nikiwapata nitawaua. Hawawezi aibisha jina langu stare kama hiyo. Hawawezi. Sasa asubuhi na mapema ili bado wako pande wa New Delhi, mudhi ameapa hata chomoko pande wa New Delhi mpaka aweze kumpata mtoto wake. Manzi naye alikuja akachukua juice yenye jamaa yetu alikuwa anakunywa. Asanta sana. Maridadi na babake kwa kuro pande wa reverse. Jamaa wetu anastuka. Mwanzo mudhi ana hapa akipata rakesha tamuua. Lakini manzi alimwambia acha nikuambie ukweli. Mimi pia nimekupenda. Na nimeamua liwalo na liwe. Chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Lakini nitaenda kwa babangu live. Nimuangalie kwa macho. Na nimwambie daddy, mimi napenda Tiger Shroff. Baba yako pande wa nyuma. Nitamkuta bila kujificha. Nimwambie dad, nimepata kipenzi cha roho yangu. Ate ni Tiger Shroff. Na nataka anioe. K! Nataka awe bwana yangu. Wewe, mnasema nini? Alikuja mbio mbio cheki, kumbe mzee ameona Rene. Si ati amesikia venye wamesema? Hapana. Ameona Rene kwa lile basi. Mzee ameona Rene wakiwa na Rakesh kwa lile basi. Ah, sasa bagaini walitoa kuona wazimu shasha. Nene! Kumbe Nene na yeye alicheki akaona babake. Huyu na amekaa siku mingi sana bila kumuona babake na kwa hivyo pia yeye kumuona babake hapa basi aliweza ku kumkumbuka. Na akatamani kuongea naye. Papa. Papa, baba yangu amemisi babake. Jua ile taabu amekula. Enyewe hata kama nikupendana mtazamaji dem, ai, heri utafute mtu mbaya garawa ataweza kukusaidia. Sasa wameishi kutembea kwenda pahali hawezi akaenda mbali juu jamaa hana chapa. Oh yeye. Ni taabu. Wa. Wololo yaye. Sasa ilibidi manzi ashuke juu hata zile taabu amekula, anaona hata heri kurudi nyumbani. Wewe na toli doko mawe, na toli doko mawe usijali. Lakini majengine walikuingilia. Wakawazingira. Mlepo wangu silikatae juu ya taabu. Wewe na toli dio gutodo kome. Wakazingirwa na magaidi. Makosa. Na wewe unashuka kwa nini? Lene mtoto wangu. Unakuliwa na viroboto nikiwa uhai. Rakesh akaanza kutandikwa. Rakesh akaanza kutandikwa. Lakini jamaa wetu aliingilia. Wacha nini na yeye? Simepata mtoto wenu. Wacha nini na Rakesh? Jamaa wetu akaingilia. Wacha nini na Rakesh? Wachana na Rakesh. Mtoto wenu mmepata. Mnamuuliza nini Rakesh? Mnamuuliza nini Rakesh? Wacha nini na yeye? Rene amepatikana. Hamna haja kumpepeta Rakesh. Jangili alikuingilia. Mudhia tumepata mtoto wako. Hakuna haja watu wapepetwe. Toka. Unaenda kupeleka mtoto wangu akakuliwe na viroboto. Wachana. Unapeleka. Dadi wachana na yeye. Wachana na mpenzi wangu. Sijui kwa nini mnanifuata. Hata kama nimekuruwa na viroboto, nimekuruwa na viroboto kwa sababu ya mtu ambaye ninapenda. Mimi ujinga wa hii kijiji. Watu sijui kuolewa na mtu ambaye hata ujui na ujai muona. Mimi nilitafuta raha kwa maisha yangu dempe. Ambia dadi, tunahitaji kutafuta raha kwa maisha yetu. Tamaduni zingine ni za ujinga. Hii ni tamaduni ya ujinga ati mnitafutie bwana mwenye sijui. He? Tamaduni za ujinga. Sindiyo mnanifuata kama dogi? Kama dogi. Mtu kufuata mtoto wake kwa sababu ya kumpenda. Mtoto mwenye amechukuliwa na mtu mwenye hata hajiwezi. Mtu mwenye hata hana kwa kukaa. Mtu mwenye hata hawezi afford kukukombolea nyumba. Lakini nikikufuata, nikutoe kwa hizo shida unaniambia na kufuata kama dogi. Mimi babako. Ni kweli mimi ni dogi.
kweli mimi chief wa hicho kijiji mwenye anafaa kuhakikisha watu wote wanafuata sheria, mtoto wangu mimi mwenyewe ndiye anakosa kufuata, kuniaibisha mbele ya wanakijiji, kuniaibisha mbele ya ulimwengu, kunitia aibu. Na nikikutafuta ili nikuondolee shida, unasema tunakufuata kama sisi ni madogi. Sisi madogi, mtoto wangu. Ninakupenda lakini mimi ni chief. Lazima nitoe mfano mzuri. Wewe, mbona ulimtaka nyara mtoto wa wenyewe? Rene, nataka useme mbele ya watu huyu jamari kuteka nyara haukuenda kwa mapenzi yako. Ukisema hivyo, utaokoa maisha yako. Sema hivyo. Manza alikataa. Sema ulitekwa nyara. Manza alisema never. Okay. Ili iwe onyo. Jamaa wetu wamezingirwa na magaidi. Ili iwe onyo kwa wanawake wote kwa hii kijiji. Na mademu na watu wote wa hii kijiji. Na ili watu wote wajue sheria za hii kijiji. There is no love in Hekri. Ili funzwa kwa wale wengine. Tutapiga hawa marisasi hadharani. Ili watu wote wajue sheria za hii kijiji. Ni sheria. Na hata mtoto wake chief hafai kuvunja sheria. Watapigwa risasi hadharani. Daddy, I am pregnant. Daddy, it's you. Niko na mimba. Okoa maisha yetu, daddy. Mtoto wangu, sasa hata ndio umefanya ile makosa kubwa zaidi. Sheria ni sheria. Na mimi ndiye mkuu wa hiki kijiji. Sitavunja sheria tu kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Kill them. Maskini wa Mungu, Rakesh, wakuwa na Renu, wakapigwa marisasi wakauawa. Ili iwe onyo. Sasa wacha Dimpi ameona hivyo. Sistake amepigwa marisasi hadharani. We. Naona ndo mara horori dhadi makoragwo tondo wa wendo. Huku ni kubaya. Huku ni kwenye watu wapenda nagi hakika. Kioski. Mmefanya vizuri sana. Tiger Shroff, umetusaidia kupata hawa watu. Lakini sheria ni sheria. Sheria za hizi sheria za hii kijiji ni hakuna kupendana. Doa ni unatafutiwa bibi, unatafutiwa bwana. Mnaona? Santeni, poleni sana kwa kuwaweka hapa. Kazi yenu hapa imeisha. Tuonaneni siku ingine. Unajua naona kama uko na plan ya kuiba Dimpi. Unajua tujaipigana. Hey. Akina Kiki wakaambia jamaa wetu Tiger Shroff, manze tutoke hapa tuwede. Umeona venye watu wanapigwa risasi. Mahapo ya kufikiria kuhusu mapenzi wachana nayo. Huko totige ikara babarai. Hai, hapa tuwezi kaa. What? Jamaa wetu haamini. Kama kuna kitu ambacho kinazunguka kwa kichwa jamaa wetu. Jamaa wetu hakika haamini kwamba na kuwaeti hapa basi mreshaka pale live and direct. Eti anamuacha Dimpi. Haamini. Haamini eti anamuacha Dimpi. Haamini eti anatoka anaenda anamuacha Dimpi. Haamini. Hicho ni kitu na ambacho haamini hata kidogo. Lakini ndio huyo Dimpi achukuliwe. Arudishwe kwa mama nyumbani. Naye jamende zake. Kumpenda Dimpi ni kifo. Kumtaka Dimpi ni mauti. Kumu Dimpi anakumbuka yale yote waliofanya na jamaa wetu. Jamaa wetu Tiger Shroff anakumbuka yale yote waliweza kufanya pamoja. Na sasa timefika pahali lazima watenganisho cha kikweli. Mwanzo kupendana itakuwa ni kifo. Hawezi kataka kuatarisha maisha ya manzi. Hawezi kataka kuatarisha maisha ya manzi. Na hawezi kataka kuona
Manzi akiuawa. Je, atafanya nini? Lakini kulingana na kile kitendo chenye kiliweza kutendeka, ilisemekana mwenye alifaa kumuoa Lenu amuoe Dimpy ili heshima ibakie. Naona? Kwa hivyo kwa kila kijiji ikasemekana hapa basi bila shaka pale sasa Dimpy aolewe na mwenye alifaa kumuoa Lenu. Na sherehe za harusi zikaanza kuandaliwa. Cheki. Sherehe zilianza kuandaliwa woye. Manze anaota tu na anakumbuka jamaa wetu. Lakini ni vivyo hivyo sasa ameshataftiwa mtu ambaye atamuoa. Manze ameshataftiwa mtu ambaye atamuoa. Oye mtu ambaye yeye mwenyewe hampendi. Hamjui na hata hajawahi muona. Lakini sasa inasemekana Manze lazima aolewe maskini wa Mungu. Na sherehe zikaanza kuandaliwa na mipango ikaendelezwa ya venye ambavyo Dimpy ataolewa ili kurepress hapa basi Reno. Jamaa wetu na yeye ni mawazo tu mitaani. Huku anauliza mabesti atafanya namna gani. Lakini wana mabesti wanamwambia Manze wacha. Manze mpaka alikuwa ameweza kusign kwamba na kweti atakuja kuwa bwana ama bibi yake hapa basi bila shaka pale Tiger Shroff. Amesign tayari atakuwa bibi yake Tiger Shroff. Lakini sasa anapatiwa mtu mwingine. Bas paparai. Hakuna haja ukupe juu ya mapenzi. Hakuna haja ukufe juu ya mapenzi. Twende tukaanza maisha ingine. Sahau na huyu dem. Ni olimu. Jamaa wetu wanadai ni upuzi. Hata muendea yule Manze hata kimchezo wa cheki. Ni kemoda. Yana sama ataendea yule Manze. Lakini mabishi tunamwambia hapana Manze. This is suicide. Edi tu chukue kamba ujinyonge. Kuliko kumuendea yule Manze. Kumuendea yule Manze kwa kila kijiji. Ya unaona watu wanapigwa marisasi wanauawa hadharani mbele ya watu. Abana, wachana na huyo Manze nani. Hatimaye basi sherehe ndizo hizo zikaandaliwa stara kama hiyo. Sherehe zikaanza kuandaliwa. Watoto basi mbele shaka para manunua biscuit, sweet ya kamuti na kadhalika. Watoto wengi zaidi wa kwara za nyumizi. Itakuwa ni sherehe kuhusu hapa basi Dimpy akiolewa. Lakini Dimpy ya kuna machungu. Mwanzo yeye kuna mwenye ambaye anapenda. Yeye kuna mwenye ambaye anapenda. Na hapatiwi nafasi ya kuolewa na yeye. Sasa aliweza kumuita nini? Akaanza kumwelezea nini? Akaambia nini? Iko haja gani baba yetu aangalie tu story kuhusu ati yeye ni chief, ati yeye ni kiongozi? Baba yetu ametulea vizuri zaidi. Kabla hajakuwa chief, alikuwa anatupenda. Lakini atawizaje kuua? Awachilie mtoto wake auawe? Baba yetu anawezaje kuachilia kitu kama hicho? Inakaa hapendi watoto wake na hataki watoto wake. Kwa hivyo hata mimi nitatafuta mtu mwingine. Nitatafuta Tiger Shroff aniue kumbe babake anasikiza. Nitatafuta Tiger Shroff anioe. Baba yetu hivyo anataka kuua kila mtu hata mimi aniue. Ndivyo nitafanya. Tutatoroka na Tiger Shroff. Hata mimi aniue abakie bila watoto. Na unaona vinyo watu wamejiandaa huko. Cheki vinyo watu wamejiandaa. Mipango ya harusi. Na mudhi amesikia Manze akidai live hii harusi haitatendeka. Na amedai watahepa na Tiger Shroff. Wende kimega tayataroka. Watu wanajiandaa. Sasa mudhi akaona chenye ambacho anaweza fanya ni kuweka Tiger Shroff karibu na yeye ili Tiger Shroff asiharibu ile doa. Na Tiger Shroff ndio huyu tumekuja harusi. Atumekuja harusi. No amweta. Sasa mthe akawakaribisha. Cheki, mthe aliwakaribisha. Cheki maneno. Eh, karibuni, karibuni, karibuni. Mmekuja harusi ndio. Bas, karibu. Watu wote wamekaribishwa.
mpaka Tiger Shroff na mabeshte wake walikaribishwa kwa harusi. Wakati mwanza nimeona Tiger Shroff hapa, akajua sasa mambo sio mbaya, na akajua atakala Tiger Shroff. Akajua sasa kuna venye watahepa na Tiger Shroff. Naye mzee anajua Tiger Shroff amekuja kuepesha manzi. Na akacheki manzi, akaona manzi amefurahia. Na hataki harusi iharibike. Kwa hivyo mzee akajua venye atafanya, atakaa na Tiger Shroff 24/7 ili Tiger Shroff asimeshe hapa basi Dimpy venye ambavyo Ren alihepaga siku ya harusi. Mwanzo sasa huyu naye akitoroka itakuwa basi ni aibu kubwa zaidi. Unaona? Kwa hivyo mzee akadai sasa yeye atakaa na Tiger Shroff bampa tu bampa. Check kwa maneno. Okay, bora inagogo na ukuta. Anatafuta Tiger Shroff. Cheki. Naye Tiger Shroff anatafuta manzi. Tiger Shroff anatafuta manzi. Naye mzee anatafuta Tiger Shroff. Mwanzo mzee anajua Tiger Shroff anaweza kahepa na yule manzi na itakuwa ni aibu. We, unatafuta mtu? Ni wewe nilikuwa natafuta. Oh, ni mimi eh, bas. Niko hapa. Kama ni mimi unatafuta, niko hapa. Kuja tuende kwangu. Tuende kwangu ukakae karibu na mimi. Sasa nataka tuwe marafiki. Wewe enda ukafanya shughuli zako. Mimi tumekuwa rafiki na huyu mtu. Hala. Si ati wamekuwa rafiki. Mzee anajua mtu mwenye anaweza hepesha manzi ni Tiger Shroff. Kwa hivyo akitaka Tiger akitaka manzi asiyepeshwe, asija kahepeshwa hapa basi atakaa na Tiger Shroff 24/7. Hiyo ndio plani yenye amechora sasa. Kama mzee hiyo ndio plani yenye kamechora. Hey, unaonaje hii nyumba yangu? Hivi huku ndio mfarme. Erone kujifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo. Anajifanya rafiki na hakuna urafiki wenye uko hapo. Hakuna ubeshte. Anakaa na Tiger Shroff ili Tiger Shroff asiyapesha manzi. Anataka wakae na Tiger Shroff hadi watu doa ishe. Okay. Ah, wewe jisikie kwa nyumbani. Ukitaka kukula kitu itisha. Ukitaka kukula kitu, kukunywa kitu, tu kwa nyumbani. Ni siku ya harusi. Wewe sasa juu mimi sina rafiki ukanda. Ya sasa tukae marafiki. Yes, yes, yes. Kamwekelea mkono. Nataka tukae na wewe. Unikaishe hadi harusi iishe. Nasikia? Anajifanya mzuri lakini ndani yako na machungu. Huyu mzee sasa. Ako na machungu sana upande wa ndani. Akiimagine ati hii harusi itaweza kuahirishwa mara ya pili. Unaona? Na sasa hawezi tena akaenda amuue Dimpy. Mwanzo anaona atabakia bila watoto. Pole na kufinya mkono. Sio kupenda ni venye mambo ilivyo. Harusi isha haraka. Sasa kama mzee kanaomba harusi isha haraka haraka. Ready? We. Mjue tunahepa na Dimpy. Sawa. Mzee, si ukuje ukavae suti. Uwezi kaa namna hii. Hapana, mimi nakaa na huyu. Akela? Eh? Tuko na huyu. Mzee lazima uende ukavae suti. Tujaome tuli. Mimi nitakaa tu hivyo tuende na yeye. Hapana wewe. Uwezi kaenda na yeye kwa nyumba yako ya kuvalia nguo. Kuja mzee wetu, kuja. Usitoke hapo na kuja saa hii. Sasa mzee, hataki hata kwenda kuvaa suti. Unajua jamaa wetu ataenda kumhepesha manzi. Wololo ya yeye. Mzee alivaa suti haraka haraka, cheki maneno. Vaa suti, speed. Kwenda kucheki pahali amemwacha. Jamaa wetu hayuko. We, manzi yako wapi? Hatujui. Utatangia. Ati hamujui. Kari ngobe dena siyo goko. Niliwambia mchunguze pahali manzi yalipo ili nikikuja tu ni kwenda kumchukua tuweze kuhepa. Ala. We. Ndiye huyu. Anaunaga manzi. Anatokwa na wazimu. Kulingana na venye amemnoki, anamuunaga tu huyu manzi hivi hapa basi jamaa wetu. Manzi anatokwa na wazimu shasha. But all the same hapa basi manzi mwenyewe ndiye huyu. Na jamaa wetu alikuja akamwambia sasa yenyewe hakuna mtu anakuoa. Hakuna mtu anakuoa. Waacha mzee afike apate manzi na jamaa wetu hayuko. Na haoni manzi mwadhani. Aka imagine hii sasa ni kuimagine wakuwa amehepa. Aka imagine hii aibu. Woi, Mungu saidia isi happen. Mungu saidia isi happen. Manza kaita jamaa wetu. Kamuulize sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu sitaki kuaibisha babangu. Na sitaki kuolewa na mtu ambaye sipendi. Nitafanya nini? Babangu ni mzazi. Alinilea. Sitaki kumtia aibu tena. Mwanzo wana kijiji watamchukua vibaya zaidi. Huenda hata anaweza nyang'anywa mamlaka ya kuwa chifu wa hichi kijiji.
wasi sisi munaonaje turage turage toroge kene gekuo hili tutorokage mudhena yeye ndiye huyo anatafuta Dimpy hampati lakini Dimpy ndiye huyu Dimpy walichora plan wakiwa na jamaa wetu waliweza kuchora plan shisha mtoto wangu asante kwa kuniheshimu niko nadhani umetoroka lakini Manza alikuja kubonga na babake akamwambia dadie wewe ni babangu tangu tukiwa watoto wadogo umetulea vizuri sana wakati wa zamani haukuwaga chifu wa hichi kijiji tuliishi na wewe vizuri sana lakini dadi sitaki kukuaibisha lakini kusema niolewe na huyo mtu nikuniambia nifanye venye Ture ne alifanya nitoroke kisha uniue wazee walika yako hapo wako na watoto wao na hawajawaua lakini wewe sasa ati itabidi uniue venye uliua leni naomba baraka zako babangu naomba baraka zako babangu lakini tafadhali usinisurutishe kuolewa na mtu ambaye mimi sipendi hasara itakuwa ni kwa familia yetu mama yetu alikufa tukiwa watoto wadogo tumelewa na wanawake wengine uliua lene hadharani sasa mimi ndio naua next fikiria kuhusu maisha yetu dadi fikiria kuhusu maisha yetu wacha kufikiria tu mambo ya ukubwa wacha kufikiria tu mambo ya kufurahisha wale watu wengine fikiria mambo yetu haya mzee akaendelea kufuata jamaa wetu cheki we kuja hapa oka dragon ya doge neti alimuita life life sasa mzee amekasirika kama mzee kama jump kakuja kakaita jamaa wetu stara kama hiyo kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo kwa nini unafanya maisha yangu ikuwe ngumu stara kama hiyo tujepata na mere mimi ni chifu wa hichi kijiji Niko supposed to enforce the law. Hakuna mapenzi kwa hii kijiji na mimi ndiye mkuu wa hii kijiji. Kwa hivyo mimi ndiye nafaa kuonyesha watu mfano mzuri. Na wewe unataka kuepa na mtoto wangu. Itakuwa ni aibu ya aina gani? Kwa ndugu zangu, kwa magaidi wenzangu, kwa wana kijiji wote itakuwa ni aibu ya aina gani? Reni alihepa na wewe ukuje uhepe na Dimpy. Lakini nilimwambia mimi sitahepa na Dimpy. Mudhe. Sitahepa na Dimpy. Lakini sitakubali mtu mwingine amuoe. Sijui utafanya nini? Sijui utatenda nini? Lakini Dimpy ni mtoto wako. Fikiria kumfurahisha, wacha kufikiria kufurahisha wanakijiji. Wacha kufikiria venye ambavyo utafurahisha wanakijiji. Fikiria venye utafurahisha mtoto wako ambaye ni damu yako na ni yeye tu uko na yeye. Kwa nini upatie mtoto wako olewe na kimtu ambacho hata wewe mwenyewe hujui ni kimtu cha aina gani? Hata kama ni uongozi. Hiyo ni damu yako. Sitaepa na yeye. Lakini hata olewa na mtu mwingine. Kwa sababu najua yeye hataki kuolewa. Lakini akijitolea yeye mwenyewe aseme ataolewa ni sawa. But na kupromise. Dimpy hataolewa na mtu mwingine. Mwanzo ninampenda na najua ananipenda na najua hataki kuolewa na huyo mtu. Mudhe. Utamaduni zingine watu waga wanaacha. Tamaduni zingine watu waga wanawacha mudhe. Na hii ndiyo tamaduni ambayo nataka muache. Nitakataza Dimpy aolewe. Sio kwa sababu tu ninampenda. Ili mpaka wale watu wengine wako hapa wapate uhuru wa kufanya mapenzi na kupendana. Mungu alisema watu wapendane. Wewe ni nani useme hakuna mapenzi kwa hichi kijiji? Dimpy na mimi tunapendana. Na wewe unapenda mtoto wako zaidi.
Huwezi onyesha wewe ni chief kwa kuua mtoto wako. Huwezi fanya utambulike kwa kusababisha kifo cha mtoto wako. Ulimuua Rene na Rakesh. Sasa tena utamuua Dimpi. Nani atakuwa mjinga? Wewe ndio utaonekana mjinga. Unamaliza familia yako hata ili uonekane wewe ni kiongozi. Kiongozi wa kuongoza nini? Wacha ujinga. Nani mangadeno ulimo hii? Inakaa hata mimi niko na ujinga. Lakini kumbe sasa yule jangili jina la Rajo Fuji alipata ile habari. Rajo Fuji. Na Rajo Fuji hajaipenda jamaa wetu. Hao ndo wanaambia jamaa wetu huyi. Fafarai. Umetafuta pahali tutazikwa juu sasa hii ni kupelekwa kaburini. Tusirikisha sisi tuende wewe ubakie huku. Lakini punde si punde Rajo Fuji. Rajo Fuji alikuingia kikosi chake cha kimagaidi. Wewe ndio unataka kuharibu doa eh? Wewe ndio umekuja kuharibu doa ara zenye wahizi. Utapenda. Bhai jaise pata chala tu aaya to dekh, main khud tere swagat ke liye aa gaya. Rajo ki shaadi mein aaya na. Nasikia unaambiaga watu wachague. Chagua yenye unataka kugongwa nayo. Come on. Chagua. Chagua yenye unataka kugongwa nayo. Ha? Eh? Unawezaje kuja kwa kijiji chetu kisha ukuje kuharibu doa yetu? Wali Mwanza sasa. Ulianza kumpepeta. Utakujaje kuharibu doa kwa kijiji chetu? Wa! Utakujaje kuharibu doa kwa hichi kijiji? Kwani unadhani wewe ndiye nani? Maskini jamaa wetu. Unadhani wewe ndiye nani kuja kuharibu doa kwa hichi kijiji? Oh yeah. Wanaume huona taabu kwa sababu ya mapenzi maskini. Cheki venye jamaa wetu anapependwa kwa sababu anapepetwa kwa sababu tu anampenda yule manze. Wololo yaye. Pepetwa. Nyango akiwa chini maskini wa Mungu. Anakanyango akiwa chini. Kichwa. La la. Maskini jamaa wetu. Anapepetwa mbaya zaidi. Kichwa. Oh yeah. Kichwa. Mpaka mavazi zake wakalarua maskini wa Mungu. Unajifanya kitu gani? Tunakuja kuharibu harusi. Ha? Yeah. Nitahakikisha Dimpi ameolewa na huyo mtu na akikataa ataona venye nitamfanyia. Umekosea. Bereni ulikuwa unaendelea vizuri lakini hapo umeguza jina Dimpi. Gojeni. Alimwekelea dondi. Tatu wa dondi. Akarushwa kilomita 3. Haya. Namuona kuishiruo. Hakuna kuishiruo. Umesema unataka kupigana na mimi kuwa peke yako. Ha? Si ati ni vita sijui. Ni venye nataka muelewe. Ni venye nataka muachane na hii tamaduni ya kusema ati hapa hakuna mapenzi. Niende muduliaga gimane ne mono. Mimi ni mtu nakulaga ugali kubwa sana. Alafu ukikula ugali, ukikula ugali, eh? Hiyo ugali yako inakusaidiaga na nini? Nataka muache tamaduni ya ujinga. Tamaduni kama hii lazima iishe kwa hii kijiji. Sio tu kwa Dimpi, lakini kwa kila mtu. Itakuwaje? Mungu mwenyewe alisema hapa basi bila shaka para watu wapendane. Na kisha nyinyi mlete ujinga ati hakuna mapenzi kwa hii kijiji. Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji? Eh? Kutakosaje mapenzi kwa hii kijiji? Kwa hii kijiji kutakosaje mapenzi? Akachukua chuma. Akaona mzee. Mimi sina ubaya na wana kijiji. Nataka tuwe mashemeji. Lakini hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Nasikia? Hii tamaduni ya ujinga nataka muache. Ningetaka kukuua ningekuua. Ningetaka kuhepa na Dimpi ningehepa na yeye. Mudhe. Nimekuwa na nafasi mingi sana ya kuhepa na Dimpi. Kama ni kuhepa na Dimpi, kama ni kuhepa na Dimpi, ningesha hepa na Dimpi. Lakini nataka baraka zako mzee. Nataka baraka zako. Na nataka hii tamaduni ishe. Mnezaje stick kwa tamaduni ya ujinga kama wewe kwenda kabisa venye umetadikwa kwenda nyumbani. Hatujume. Unawezaje maliza hii tamaduni hapa? Na wewe ni mgeni.
Eh? Or meya. Utakujaje kwa kijiji chetu useme unataka kumaliza tamaduni? Lakini alimwambia mzee mimi, Dimpi ningetaka kuepa ningeepa na yeye kitambo. Lakini nidiona nitaepa na Dimpi. Lakini wasichana wengine wote nyo wako hapo watawachwa na shida na taabu. Mzee. Kuna mambo mingi sana zamani watu walikuwa wanafanya yenye hatufanyi siku hizi kwa sababu yamepitwa na muda, yamepitwa na wakati. Yamepitwa na nyakati mzee. He, kadewa ganira hujia wega we. Mzee. Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hiyo tamaduni tunafaa kuacha. Akamwambia acha nikuambie. Hiyo ni tamaduni ya ujinga mzee. Wachana nayo. Nataka baraka zako na nataka kuoa msichana wako. Msichana wako aishi na raha na wale wengine wako hapa waishi na raha. Okay. Dimpi, kuja. Chukua bwana yako mwenye unapenda. Mchukue bwana yako mwenye unapenda. Na hiyo sheria kuanzia leo hii imefutiliwa mbali. Mambo ya kusema hakuna mapenzi tumefutilia mbali. Watu wapendane, wapendane bako kabla hajapendana, wapendane kabisa. Inyewe it's good to fight for love in the right way. Jamaa wetu hakuepa na Reni. Ama hakuepa hapa basi na manzi wetu Dimpi. Lakini alipigania penzi lake haja kaipata kwa njia yenye nafaa. Kwani kutuonesha kama unapenda mtu, acha kumchukua utoroke na yeye. Sikiza wazazi wake mpaka wasikie. Na hivi ndivyo jamaa wetu aliweza kufanya. Alisikiza babake manzi mpaka babake manzi akakubali. Na akadai hiyo sheria ya ujiga nimetoa leo hii na nimepatiwa kijana amuoe msichana wangu. Wenyewe hivi umetoa hiyo sheria. Na hata nyinyi muendelee kupendana. Ah, unaijua Kolino toleaga ndo mwana wako na hata tutaugaga. Kumbe mpaka wa Kolino wenye wako hapa walikuwa na girlfriend lakini wanaficha. Mudhendi alikuwa anatumiwa ujinga. Analinde kama udogo wao na hata mimi nakuaga na kadere. Hata mimi nakuaga. Kumbe watu wameishi kufanya mapenzi wakuwa wamejificha. Sasa ndio wanakuja kuambia mudhendi. Ndio mudhendi akadai. Hiyo sheria kusiwahi kuwa na mapenzi ifuturiwe mbali kabisa. Na akawabariki na kadai basi waishi kwa amani na wapate watoto wengi na hiyo sheria kuondolewa itakuwa ni faida kwa watu wote kwa kijiji. Kimwitu akasema ndio. Hivyo hivyo nilikuwa nataka. All the same, sheria ujinga ikondolewa na basi wakapendana na wakaoana na wafaa kupigania mapenzi yako. Hakika hivi ni vile ilibakia. Jamaa yetu akamuoa manzi, wakaishi maisha mazuri.